Mwenyezi Mungu kakazifanya asalamu hindi de namna ikao do badia ula mrumshe ila namna ikao do bala ula mrumshe basi gojwenda hata wakati za haki zao ugojoka uzisao sumu ula mrumshe maana mrumshe yeye ujanzani yeye ufanya mahaba a plaisir anafaida mrumshe wangu nifaile pozikaza nifaile chao nifaile namna ikao mangu jujibiwa shaba ikaenda hata ukubalia yeso kaulala kia mapila la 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 utsujo kabala utso utsombia msibala ta ule miwurens amuye mwanamshe ka usamba kana ngololo mrumshe ngisahu mbalie kitaratibu mbalie kimahaba umtabuse umanze umfarie mrongozendo wakatula a'udhu billahi minash shaitanir rajim bismillahir rahmanir rahim الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا ونبينا ومولانا محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين وسلم تسليما كثيرا أما بعد كويس وتكوف كيتسنا بيدي هورنجي مكرمة هنغوينو Chochi dohum tosani zin tosa za kila islam Mambi ya nyahuka ya Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh Andani nga mtsahu samaha za hangu Huwa nrika o nga jowo na video yinu Ruan rudami Rawanzani Rawanaanya Rafami Auka Wati do wanruma nifanyezi nguzi Walanga maamini ya uka Kwa jadu karavi nzifanyi Shade sizio ya hangu Wami binafsi Njajabanu ni daimundu chuka wionzi Shati jabanu ntekeleze mahoza Kaudu ya Nigeria Mfaransa rilio Ya husiriana Dola naifanya mwezi wa janvi wa bira Baada nafanya dola mwezi wa janvi na bira Utake mfubi E dola iyo Kejadure kati mezimili Mezimili Rezo watukufu Utake wafubi Njaja wanu njendoto wa detai Shazi nongo zinu Tizitaha zibire hamasla hapo Okazi nongo zijiri Tizitaha efamii Yehi manamshe woi Rili wane Rili wana Henyakana erweri hatekeleza Mambarifanya masla hapo Iho pari Amara ya handani Shawani poze nungu za ukaya Awabaha arfanyo maslaha shaka hiri Ujewende Mnumrumsha hao mangari mjumbahe mrumshe Mjumbahe mrumshe Wakajaka na nyumba ya hae Ijeke siharaha Ndangari mjumbahe mrumshe Mrumsha bahata hizo Shawani mpoze masuala na mnaiyo Mimi wami bidhati Hena mna njuwao Nizo nao na vanu Faransa vanu Katinyango humduka na mrumshe Onronda mba wa berje wa Ni wanu Tibahi tiduka mjombahe Shabaka wanu wanu wa jine hondani Iwa kanza rende Maajnabi Haizo watukufu Marendele ya Inura haitumwe jaja Mrumshe Ajiba forso Haruha hundani Hania bauka wadu hazimi Sikuidizo ya ransi ya vanuruha Marengesho mbo Hainzahi wa hao
Tada mahadisi rafanya ti sinaurejeza haku yabo maana ti sati sambeza ndeza khanshiha banda ya wenda ambarifanya maslaha yode puwa ya ka na uzirumba wii yokani ni ingariye danyine mdumishe ringara mdumba hawa baada na jazangu ilari ka besi haru matumu ya tano ti jazangu tada insemeni sifikiri itileje ya tiwapara tuambio ka kairi awanga mkubalizi la muhaba nga mjureje jirendi wa mjomba ndupara ula mjomba wa ndihaka ula mjomba hade menaje honu mjini rakaya hende mji mroji haizu watukufu irori ya hangu ya bungi ndawabi kwezi baada ula mjomba ya nda mjini mroji sipara ila famia mrumishe ni mrumishe siwambia ukaba hangarifanya likalma na rejezi walo wala huambila uje rebe huamjomba kujaja haba huamjomba saru hainzahe ya uoze mungoza hangumi na wezi hisa zihisa hatati hufungua ni mrumishe ili wae ya tuwali karima na mbio kati hufungua sanguru na wezi hisa hata jerifi tisubire me makali mahamanda ayo juma ugu sana ntelefoni mama zinagozo pia ya po wakatinga mblokewa wakatinga jusi wawo wakatinga mlezi أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن محمدًا عبده ورسوله بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وكشف الغمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين أما بعد ونما تكفوا السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته من يكين يكان ndabu manzoni ha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni wanrikao do mridungao Mwenyezi Mungu kujorofikisha zenia za hatu ranzane rikebadzima rijibiwa na njema rikozene zembi insha Allah ya rabbal alamin abange tosana amani na zimendeleni watukufu inna lillahi wa inna ilayhi rajiun kabla raranja kati njia arume darasani tukufu inu doto humeshele zizani ukaya ngasi arume khatwa rinonondo siwa islamu ukana kartushi darajua emana ya usilamu hindi kartujua ebesharia esharia shinu hindi kartujua ebanu mnyezi mwa kawome hamtuna arume shemadesha nsizinu zabari shado tukaya wenji rijuwa ukana rizalwa ni wa islamu. Mbaba hangu wa islamu, mdazangu wa islamu. Sisha wakana gabondola, endola inu, inu ya kisilamu. Yizadu gabana mtutanzi juwe. Amri, amma batu. Mwishe videwa ikawo de mananyasi ya ifanya bama. Masikitifu ndo nolokea sautosha. Nisunaka unika wa ihaki, wala nisunaka unika wa ihaki. Mnyezi mungu lojuka wa nikaze haki za hawa. Njawa jabanu, nifedhe himru, kamjapalo nishia, shaho jabanu, jaluunise, izwekaudu mjezi mgu, na mtume waramba li rizifane. Abange watukufu wanzani wangu, narele wukana wale dola inu, inu na mwikao, sotipi ya garijuwao malaikaudu yanguwa. Garijuwao wakati hindi, garijuwao, hei lalahumi, ikawujate wasulibanu, sotipi ya garijuwao. Na lelewe
ukana banu indola inu weti mbaba hangu na mzaza hangu uduwa isharisha shawe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala imma ukubali zweka udo Mwenyezi Mungu ya hamba imma uharaye ulensi wendeza kukujo zigara zavu sheka usa ukubali ukana indola inu indola ya kisilamu inu shariasha Mwenyezi Mungu bomana mshu hangu bomana mamtukufu zigara ya adabu ya jarumu indola inu zigara ya adabu ikawu ya hagaliwa harumendo la ino ukana na mjokana kama jabaliwa ndo wikawu nga zijomi njiha kalati nga uyonti amoke mtu kufu ni urongo zao ishia izwekawu na mjokawu ambaba utando ukana wanunga muremo au wanunga mga mikinyume ni zwekawu wa hamba niti kinyume hata manungu inga uyonti wa alaikumu salamu wa rahmatullahi wa barakatuh. Na haina utujo partaje mesaji inu ili wananyasi pia waelewe zikao lutoka wa mbabanu wallahi maudu so kiyama ujouzisiwayo inshallah na ye ujouzisiwa za barindi wa kaulansi ya dini ya Mwenyezi Mungu isiza yobonti kabaka nyusi pia kamjuao ya hazianu sina kauja ni mwishalizeni sha nyusi pia kamjuao abaka sikitisha ode zinu za haja ukaya mdumu wanamime shababi inna lillahi wa inna ilahi rajiun. Yani nsujua wanima mercenari, nsujua wanima wanrika wakansi, ujuma uto, uto dhulumu wanadamu basi, shanti wa islamu, wadha ibillahi tumani watu islamu watimia, wanapa imania wakaja timu, wanima mercenari, mishezo ikawu ni manajasi ambabu, ukana hani halolumru mishe, kwa javita mempa mwezi, mwishezwe kaudu ya fanyiwa. Ewa na shuatwe. Ewa na nyasi kaudu mlo lao. Zanugozini mzirenda wa na shuatu. Ewa na shuatwe kaudu mlo lao. Zanugozini mzirenda wa na nyasi. Kamri Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Karireje wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Rara Mwenyezi Mungu bazimti haki. Inisuna weka wa Mwenyezi Mungu kujima wanizo. Wala mujo kau paro karadhinizo. Wallahi kana paro karadhinizo. والله لقد حرص الإسلام أن يكون البيت الإسلام الذي رغب في تأسيس حسن منيع والله حقيقة الإسلام فنبوبا وهنا وبرياني هل له لك إسلام إكاو يولو أن يدزل أو زبانج زواه حسن منيع إكاو هنو يواه أن يقوم إمانا وسلام وكهوجة ukauja wa shie lidaho na muislamu ijayi mweshe ngome ya humzilia ya humani ya humbirilia baina zendani mdume na mdumshe almazila inhirafati lukulkia za tobiambi za jopariania walmafasid ilakhlakia nani ze ifsadu za kitobia za kibumba haizo pia usilamu uja uronise nzia hasbabu ukaya uronisa ukana ndola inu neama migoni mweze neama za Mwenyezi Mungu ya zisisi ya mwanadamu na mwishenro watukufu ndola Mwenyezi Mungu haramia ukana wa min ayati ankhalaka lakum migoni mweze neama za Mwenyezi Mungu migoni mwuzima wa Mwenyezi Mungu migoni mweani ila kudula ya Mwenyezi Mungu an khalaka lakum min anfusikum lohum mbishani harumweza nafuza muzanyu azwaja ndumishe litaskunu ilaiha ili mtulize miohanyu hosoni mwemdumishe wala wajala bainakum mawaddatan wa rahma haizo pia zijezi mjailiani baina hanyu wa ili wake mahaba na rehma ilo wana mishe kudualulua ni mdumme kutina mahaba hosoni mwemdumme wala gawena dula eza barindi wakubali shaka wena rezervu le rezervu yu Mwenyezi Mungu yaka uijua hajai denu sabahinu gawena rezervu yu kawuru wakanyo madama kujaka ukubali ulolo ni mdumme hama haba kujaka ukubali ulolo ni mdumme ke mje mjeshi madzima kujaka ukubali ulolo ni mdumme ke mje mpage maisha madzima sha ulolo ni mdumme haentereka waka uzita ha ama izu dekaud ani nsujua Allah alam shaheze no mnamikaude za haja awa mjoka huja usanumwe mdumisha lae mnikeze hakizae mrata mjoka nabanusi wa midauda haa
Gambamba hena mleka udeza unogoza haja. Eka gamba unogo ika udeza kaupali yani havo. Usonume mdumisha ata kaule mdumisha ni yaka ujua ya tawe. Yonga jodo zijua insha Allah. Shaka gambamba hena mleka udeza unogoza haja. Manamisha la dhulma. Mdumisha la dhulma. Usita uwe mali hanu mra jahannama. Wallahi usita uwe mali hanu mra jahannama. Ukanele usa ukubali ukana gololo ni mdumme. Mdumme wala usa uwafiki ukana gololo. Na hulole, umausawu magalia, wei tajiri, wei maskini, wei ngebhali na hali, shati mkubali ya lole. Yawa ukubali shahe shari ya shamiezi mungu, shati de shari ya shanapoleo. Ukubali hulole ni mrumeola, ili mjwa uyeshi, haa, taa, haina wakati kao, domani mananya juwa ufaya nate mananya, yode na mnaya lola. Wagezi ni mwa tukufu. Ngari hadisi umanu, kitaratibu, rielewe, ukana wallahi. Dola inu, inu yoke joka usababisha mdumme na mdumishe. Wanje mbegoni, isababisha mdumme na mdumishe. Wanje mboni, isababisha mdumishe. Yanje mboni, isababisha mdumishe. Yanje mboni. Apo kena rastehi eshari ya shamyezi mku subhanahu wa ta'ala. Na rastehi ya ukana wallahi dini ya kisilamu yanzi ipanga. Ipanga. Umishinzi. Wauzia na uwanilia baina mdumme na mdumishe. Gajozi onisa pia haruma ya hadisi hatu inu insha Allah yonisa inamnekau ijuhanza mdumme na mdumshe waeshi haruma amani waeshi haruma raha waeshi haruma furaha waeshi haruma haina nungu matamani ya hundu niani pia wajojibiwa waeshi siye kelke oui oui je suis un directeur bah. Tu peux monter, tu peux monter ou tu peux regarder le en bas si tu oui. Namnike da kambilia bo baga bomje a paraba, ni paraba sans ni. Oui, je suis un directeur, après tu peux monter si tu veux, hein. Et il est où, je ne peux pas descendre parce que je suis en direct. Je suis en direct. Ça marche? D'accord, ok, allez, c'est bon. Allez, malheureusement. Abake wa tukufu amjo ni samiba wala mdu ya kawu ujavanu nuka wa tsundulanu ya mbulu mnagu. Abake sikanza ni mangaliba anu sanzima insha Allah. Abake wa tukufu na lelewe ndo imana dola inu. Endo la shinu hiri. Dola inu mdu wikawo amdu wa arrabti baina zinduzi ya ni unu mfunga tsanu. Baina zinduzidi za kahule na hule za kahuja zifanye usura nzima. Abange hizo pia baada mnyezi mgeshari insha ranzo wakati wa Adamu alayhi salatu wa salamu rimwambia nukana wakati wa Adamu alayhi salatu wa salamu mnyezi mge subhanahu wa ta'ala wakati kaune ya umba Adamu ya muumba hele dongolahe nelunongolahe endata ya mteroho ajujo umba dobi hawa ya mteroho miuzamba shaka ujaili ya hawa ya roha ya mnuzamba fumana damu hivi wapalianie alinsijamu wapalianie relasyon jema baina hawa hili mshendo batukufu yode mana ukana handani handani ingarila umu ya mafundi kawu zenugozinu kartuza baku kartuza onesa ukana banundola inu nungo muhimu ronondo inu karna ujofanya hezwe kawu dolanzao karna ujofanya namne kawu dolanzao rende ngarudunge shari ya shamizi mgu lidunge shari ya shamtume lishirende nisho abageza cha zaima na miasi ukana ntubwa zio zinja kwa kuu wala ntu ani shaitwa kujokana shaka mjia mwema hudu direct imananya siya jao ni sabana ukana silolo mdumishe simfaileza ufanya pia na mezi mdulo na situasyon sijika ani sijikafilisha ani mdama hindi sijifanya nuzofanya hata si hunu bahazi sika ufanya nungujila mnariyali haweshele avenili yangu ya maudu na avenili ya mwanadamu weka mdo hundu mdubishi mweza mwenza khulka njema mwenza tobi ya njema sika ufiki dukana ngafanyu za ufanya ilini hunde mdubishi ni karma sitara la ilaha illa Allah Muhammadu Rasulullah kia uladhimu ni onisida rasa zijivanu shamjo kwa uzibirilia birilia ema uduinu ilimu yedewe nro watukufu baada na hunda ilafuswa na wasulimanga si wanukana hunu mala hashonga mala khatwari nga mwanzo njibame
njiproteje na ndungu za ufisidifu. Ngamfanyo hazi, ili ni mundeze mfuza hangu, ili ni munde mdumishe wa halali ni mlole. Nikenishi damina e, ritume damina e, abagezi joka huja, zuzo za mnezi msumahana huwa taada. Naam, hende hata hunjile wa laminari yali. Gari joka na dimeli ya loo yuti maindu ilonsi ni ilonsi. Hende hata halole mdumishe hola. Baada hamlolo hali wafanya ukumbi na kadha na kadha. Izo kabjoja tuzonisa za hukuma, za hukuma za za dungavu. Njamu na geoka ukumbi muihalali ishabu wa Komori. Muihalali ishabu wa Isilamu. Na iyo mingonu mweze khatu alinkuu za Husilamu. Hoshengeza manishabba haqawumun fahuwa minhum. Haina mungi ya shengeza wangu la unge pabuja nao. Na kajokana ukumbi unu, balti shamdupa wa Salimani jana. Wabokana minda iwe ya Komori, na kana iteneza ukumbi unu. Bimana niti nungweka uzijamu Husilamu wa tukufu na mkerathi. Na mkerathi wa tukufu, mdantize mali za hafla zinu, njite mdoni bula sababudeze mali zinu. Zenye kumbi zinu, wallahi kazijakaha mwaka tu Husilamu. Mdu lolo, emanani habali ya mnakado, habali ya hendo lahoni, hendo ya mnika. Yoka basi na mnaika ugejuzia. Shaze zinu ikawulu mzifanya wa bahainu, zinu za hema na swara. Ya mwondoze mali hizo, abageze, aneza problemu tizo zoto uja. Na mkela adhuba kumolele Husilamunu. Wallahi, zemali kaudu wazitowa ya hema hali waitowa. Yo kama timbatambu yenga uyonsi. Bumanama ikawdu wakawonise video inu. Zemali wazitowa arume mahali wa inike mdumishe wao kama timbatambu. Zemali ikawdu wa inike mdumishe wao kama timbatambu mada mausa umulola. Abange zikukunga nizetimi lero ikawdu wa mnikazo hizo za hokumbi kama tinamna ikawdu joka urejezazo. Auka uka humnikazo haukaya apaka mjuo mshendo. Njaba ukana nga mdafi wala wala mdafi woi. Emana mshia hafanya nai, hotowe mdumahe, hudahoni, badarageze malizila. Yo dhulma, dhulma dunia umal kiyama, nishero. Emana mshia hafanya nai, wea juha, enda zahe, wea ni watina idhini mdumewahe. Emana mshia kajastahiki ya tolaki ya mdumewahe. Na mshendo zabari kwa tukufu. Sha, ngarijia wa armo mnufu. Uliwe leo mimi Mustafa, tija, kama isheleyo ya baba na mjuka ufanya, kami haruma ntia wa andu, ntina baba andu, ikatule ikatudoka ni hunde mdumishe, nikenshi daminae, ni hunde mbahazi nifanye, ntina makaratasi, kami juwa nilio, hata ni hunde mbaiza haba nungo nifanye, ili njwa uyenshi jemabani angu, ili njwa hunde mdumishe wa alali nyenshi, tibalieze malizila, jati hunde mdumishe, liwafikiana, likubaliana, ukanga wanabokana rubama gaukani lanzoka tumawafikiana wakubaliana ukanga mdolao abube yusu isede wabu ikawa kawa na ngudu gudu wa wako ndigonio na mwishendo ikawa kawa na ngono ngono wako ndigonio apre shalanzi mwasa mwafanya akli maelewana ya bo deja nisa mwafiki aina juko gila wana pia sazu wafiki mkubaliana mdolana isharesha Mwenyezi Mungu aya za soma hadithi za mtume za soma Luwa za soma, manamishe. Itakillah, abu manamishe. Aya za Mwenyezi Mungu za soma, mwendo laila. Hadithi za mtume za tilobala, mazahidi wa kabala. Loto kakweli manamishe kufungo, ani ulengo mgonzi ya funge matu, bahi, vezi la pia. Mitu jama nungo za ukumbi, ukana ukumbi uwa nitu na nitu na ujia, ukatimambia nukana hiyo nungo za mehema na swala, na mzifanyao. Ya umza mzihalalisha, na mjue na mleka udo mjoka ujibu mnyezi mwaudu sokiyama. Chemiti na uzinjia. Abake zinu pia. Manamishe kweli usubuti. Bada wahunde na ama hila. Wahunde dhahabu hila. Wahunde yani mapesala pia. Usubuti kweli mwizi mzima. Mwizi mzima. Wokujiramu, wokwani, wokrimineli nolombo. Mwizi mzima usubuti ya umezi mili. Utuwe mdu mahola. Yende zahe bahi ulengeze malizila, umvulizo nziani, ya bahi ujoka wende wando, ya tajudu hunda dimili ya roti na hunda mdumishe hunda unadahu. Nyingi de msababishao ze ajali kaudu zipariani hao. Dungo zirisa hondo no kese utosha. Ya bahi ujoka wende wando huvi, ujoka wende wando unendo wa bahi inu.
Banda kwa nukuna ngeze malizila, uundu faswaha, yamba ukana juwa wende zao. Ema nukamnambia ele suala linu kwa watu kufu. Ema nukundu mishe kweli. Ema nukistahiki ya towe anyafungue mdume wahe. Awa nukeje stahiki ya fungue mdume wahe. Namrambie. Namrambie ya nyimlewa kwa kama nukundu mishe kena dula ya fungue. Namjua hamba, ui, grabo, yukiri. Haa, kena ukiri. Namnambia kana, igejo ukiri. Ema nundu mshedia ni kwa tolaka au mdume. Namnambia yungu yabo. Wati namungulia mato, namambe, ukawane eme ya ni kwa tolaka ando mdume au mdumishe. Ukana kweli, emdumishe ya subutia hunde maswa ani maswaswa. Yabe ukana juo ubelizaho basi ufungua, wendezaho, wati na nikuti mduma hangu. Yabo kajomba kana umisilamu au mdu hindi. Kajomba unaswala au mdu isilamu. Namnambia. Nungu ikawo, subhanallah. Chaala Allahu subhanahu wa ta'ala. Azawaji sababa lisakana, wal aman, wajaala almawadda. Ya buka rujo ukana ndola, ijailia, mnyezi muhar jailia ukana ndola. Nungu wapariya ni utulilivu harumimi ya hatu. Ya buka ni utulilivu ka minuanda hubi. Wapariya ni amani, ya amani ngeonda hubi. Wapariene mawadda mahaba inga yonda huu. Wapariene rahma irahma yungi yonda huu. Harumaba ina mdume na mdumishe walulana jira shamizi mguza nguwezu zatia. Harumalaha vanzima. Wa min ayati migurumene ama ya mizi mguza miwajiza mizi mgu. An khalaka lakum lumu bishani wanyuju. Min anfusikum amalizi nafuzi za mguza hanyu. Azwajan mdumishe. Litaskunu ili mienshi ilaiha rumendo laila. Wajaala bainakum ya mjailieni baina hanyu. Mawaddatan wa rahma wa kemahani. Ikaramba mawadda. Iyo juma wa juma wa juma mahaba. Mahaba ga muhanzo ga muhanzo. Sharahma yongi unkula na mahaba. Amangia iyo nungu nziro. Ukana kweli kukubali ulolo ni mdumi meutu umanza. Iyo dhulu manziro bumana mishe. Ukana kuja kaulula ni mdumi mewu waka uka umanza. Ya huyo khiyana. Iyo mba khiyana al musilamu. Kuja kaulula ni mdumi mewu yukana gawena rahma. Madina mnizu mbaka wa rahmatan. Kuja kana rahma inga uyonzi. Kutina tamba rahma. Ya huyo sa unji arumanu weza ujiri mwani udungo za ukatili. Kaujo subitu utaro. Fala yaudhu billahi. Inna fi dhalika la ayati li kawmi ya tafakarunu. نعم إلا أن ذلك ليس حتميا إيو كتوكا باهي باري دلولانا يوزي سابو فقد يصل الزوجين إلى مرحلة يتعذر معها استمرار الحياة الزوجية نعم سمان بيانو كان يجوم كنشيها إبانو تموزن السؤال شامبو سلاحك باتشوان شلو لجيبو Ewa nundu nishe, garinja umweze, hukuma garinja nijia alma maudhu yehi mananyasi. Ewa nundu mkinishia mdu mishe, aniyatualake mdu mewahe, amba zao basa chufungua, aniyatualake. Garindu na umwanisani hambavi, bo watu kufu. Ili mwelewe dini ya mnyezi mdu subhanahu wa ta'ala, he na mnaikao, durjuka ushida rimweleze. Rimwanisani ukana ilo dhambi zero, bali hata mtume sallallahu alayhi wa sallam. Harambia ukaya, Haina manamishe yataha tualaka wasanume mdume wahe mena gairi baasin wawatina atamba tango ikawo ya hundana nizo aharamishiwa levushe la humraja anilahembebo kanapa rujuyona mamishe endo ili banga msukore kakana banendo lainu do sukare ende lalane basi shaza dunga waka msuanza mzijue mtume sallallahu alayhi wa sallam abu manamishe Ukareka wa usi uku sinamba nukubaya mba indirido soka juwa. Basi minna ureka ujabana. Juwa wende zao. Babanu minna ufanyi lemeze. Zema kilajana uchangu mwede daholinu. Na wala mrumi waho. Shaula simrumishe. Bumana mishe la mnyezi mgu. Baba gajua unike zaki zao. Kati nike mrumi zaki zahe. Leo mrumishe eka kweli. Ramba ukana mrumishe yege niyo haramu. Udema de tolaka usunu mrumi waho. Shamyezi mabaka la yukalifu Allahu nafsan illa usaha. Enamna ya jahili ya manamishe tolaka.
hajaili ani mdume tolaka, hajaili ya mdumishe hindu wa mdokana khulua au fasa ama ye mtume alami ukana haina mwanamishe ayu mamraatun tolabat lizawjiha tolakan haramishiwa faharamuna alayhi harami alayha haramishiwa sulu mdumishe wala hoi honuka levushe na hembe waya ya mawe ya mnizi musumana wa taala hapa kia yika silano wanama ikawo gamjoo samihi hivyo ntushila na magalini mazina hanyo na nezo salamu za hanyo gamizidu ya mzitoso marhaba menji watukufu na mwishi adabu shereka mauluzi hujiria uje uzambe ndurume haniki watolaka ndurume haniki watolaka shamnu mshe kajaniki watolaka au kana rambo kana arrijalu kawamu linnisai arrijalu kawamu linnisai ya mnyezimu subhanahu wa ta'ala ambo kana arrijalu kawamuna ala nisai bima fadhala Allahu ba'duhum ala ba'du zilalindi mnyezimu kwa kawjaili ya tolaka inu ya inike mnu mshe ya mdume na mjaili yezo au kana mdume wali ya milikiza na gopia amiliki zemvu amiliki ani ya garanti ya mdumishe yedi ya renge mdumishe wada woni hae ya jaya mgaranti ya mlisao ya mnusao ya lona mvu ya joshida puwebwe ya joshida yafanya aina nungunga uyonti yodi manaikao mdumme ya nikiwa tolaka ukawa ujuhundana na wakati ujuhundana na tabu kana ushida subiri tolaka yoya mdumishe amadi na mnaikawu du mnyezi mku subhanahu wa ta'ala ya jaili ya itolaka inu ya jaili ya mdume nana mdumishe bae umana damu ato umba jina mna maumba ato umba jina mna raumba zabarindi mdumishe bae tujuka unikwa tolaka atujuka unikiwa bae ya vuma ukana mdumishe inu bae inu nyangu mdumishe kana ujo nani uyenshi kana ujo uyenshi ya mausamivu kana ujo uyenshi ya manama mdumishe ye mangu nononro Mtume sallallahu alayhi wa sallam akazawa nisa ila ufrajili tewa mdumishe ukana harambia amba inna almara tekulikati mina dhalai mdumishe wai wai haumbishi wa haruma mzambafu wa ina awa jadhilai mingolumezi meruza miruwa aalahu leshaju wado manukaudo waruha mdumishe faitha zahabta litukimwa ikawadu tawende wando wa shinyongowe hafu kasaratu ha ujoshi ujoshi ungua ya mwini nizimu kasaani na nitume ya sawo nukana ajuo kana nitumishe wa iflajil ikamidu tsa ushinyongu ya mfugu tushinguwa watu ruku haa wahu wa anywaji irenzi na mnaika ushile ishile ishile meru cha utibale ukigiri utibale mfugu usuma mdumishe taratibu amani mweleze ataelewe cha utike ujumu mrama yuba kana welewa utibale mbuna mbeka mrama ataelewe utibale yenu uguguru mdumishe wa imba inu ntiti na maindu nyangu haina wakati ya juwa ni ila mahaba ya yusuni maho ijuu munguza mbabi kutashida haraka wa niriki wala yusuni henda mbabi yusuni hata umushi zoni bahi mujulala wala ya lalibala kema wala katuhona na wala mdu maho bala hati za mnizi mungu ani amri kaudu amdishi umyum amdisha zenunga zjuhu mlemeza ata ya ansi mnizi mungu kakazi kakazi fanya aslamu hindi Lina namna ikaw do badia wala mdumshe. Ila namna ikaw do bala wala mdumshe, basigo jwenda ata wakati zila haki zao, ugojoka uzi sao sumu wala mdumshe. Mana mdumshe ya ujanzani, ya ufanya hama haba, apleziri. Na nifayile mdumshe wangu, nifayile pozikatha, nifayile chao, nifayile namna ikaw mdumangu jujibiwa. Shaba ikende ata ukubalia, yutoka ulala, ikama pila la, la la la. Utujoka wala uto, utombiha msibala ata, ule miwa urenzi. Amwege mwanamishe, kausa ambakana ngololo mdumishe, gitahu mbalie kitaratibu, mbalie kimahaba, umtabuse, umanze, umfarie, mdogo zenro, wakatula mjohishiria. Ila badi nashiz, badi mdumishe kawa weka toye mdume wahae, wakatula nga mdogo zjo badili havo, mtume harambia. Wastausu bin nisai khairan namjizi lazimisha mwendo wa shewanu khairi fa inna hunna aywanun indakum bawanu msamwa kolonize goma kolonize osulimanu la yamlikuna lakum
kwa jashi na miligi ya hendu thali ketonizo lumu alenda jema, muwafaze, muwalisendo muwafanya ndongo za hao amuge, kama nungu ikawu kena umkilishia resilensi nado wakati mdumine lao so ujua izo ikawu do wakani zo so nime mdumise wao hena mnekawu do waka umbelia mwezi uo manamisha kajahewa kajahewa ya zibenua amuge katone kareza hao wewa zibenua bana. Hizo ikawu na kazani mambieni kana zinu mdumise katina duroa hadani hadani gamdejezo lekosa kule hemdu mshe alifanya koto wafiki na shetwani au kaka kwa hadisi na shetwani shaka jaka ulegaza fikira za Mwenyezi Mungu na mtume ukanangu songotowe mandu naye udahoni hamadhara wa madayo mosi ukanajua belezi mzao ni zao wati ufungua yabu kujalolo aishara cha Mwenyezi Mungu sha ulolo aishara cha Napoleo kisha Mwenyezi Mungu keja kubalizo ukanabai kuna ujo ulolo abo mdu mshe kemdu mshe mdu mewaho kajarejei wa mtamsamaha ya ufungua kitaratibu endeza sheka ende namna hiyo baba juwa endezao bati ufungua endezao balezinu zao enda hata zungusa hata kuna ujo ulolo kuna ujo ulolo uke mdu mmeka jahunika ze tolaka hanzia za kishania. Subhanallah, subhanallah, subhanallah. Mdumine kajahunike ze tolaka hanze za kisharia abange kujoka wenda na zina iho wenda iho ata ulemewa shahar mwesha rasha kislamu mdumishe katina dula ya utolaki ya mdumine waha ya mwambika na jwede zao au ya uzitaha mchuna harambia ukana haramishiwa embele kushe na embele wakana uli parolojishia shahar mwesha rasha dula za mdumishe arjozo nisa tena ukana kisa tozi yabo basi mdumishe ngena ze dula za hahe. Yani kiwazo ni Mwenyezi Mungu namba yendo mla khulun abahanga njia wa mwezi kondisho bo mdumishe ikaza mungu hizo ziparisa so ni mdumine wao lazimu uzitahe wakatula kwa wena dua ufanya amade na mnema na mshia fanya mshendo mdumishe manamisho hangu islam gululua ni mdumime ya mwenyeshi wazima emrume waho uja umundu na aibu ikawu kujaka uijua sidaba wangu wa sawari nga kufanya modi haina utawo ya lole mrumishe banu mangabana alimpa ke yake fiance waha ani yake manzani wahe randi hindi ya mangali shu wakati huo doto na mro uso anjiwa nae basi wende wa walulan abange zinu pia emanamisho angu wekaze mungo zinu zihujilia mwanzo utu emdu mewa honge tsa utu nda ze kondisyon rijoka uzambavano tunda ze kondisyon rijoka uzambavano hadani hadani ibo manamishe eka u banda wasa ibo mdumme ibo mdumishe eka usa uhunde mdumme uja umundu na aibu okawa mdumme na mdumishe wake alma maamastarehi majibizano haina manamishe ya dutamani mdumahe haina wakati emdu madu tamani mdumishe wae haina wakati zila pia nga zijao eke mwana mchangu uja uhunde mdumme wa haho na aibu enga uyonti arume zungoza hae si aibu ya ukange na banguzi si aibu ikawo mathalani haaburi hazenyile sha aibu ikawo ngejulihani hao awangi aibu hiyo getaho ujokana emdumme ahisa afumaume par example kujaka ujua au jahum lolo bale nchwanda nitwabili basi mdumna hisa katushinda ya ujibiza au kana mingon mweze faida za lola do ujibizana shendo mdumme katushinda ya nyungani ya hundamfu za huendelea rana katuka udo wanzao nengo suchoka ubaki helila uchojibela bala hata mbasi narambe namambe kukana mdumishe ihazia mnumishe doto kajibirewa itandani ya lade basi ata ya tasiji ya juhe ya swagi ile hindi zahe haa mingol mwe handani handani do hayati wa mdumme na mdumishe hawa nge ikaze mwezo sipariani ya usoni ma okana mbukana anilaa katani anilaa ni gereje zao awana bikana tuaddi
وعنده العلاقة الزوجية علاقة خاصة بين اثنين. أنا قلت زاو إلى ريلاسيو يمرم من أمرمش إلى ريلاسيو يسبيسيالي بين ونرويلي تجمعهما وتغنيهانا المودة يا مهابة والانسجام نا نو كاكاريبو نمانا أنا نودو نو كاكاريبو كاريبو نكاريبو ولكن كان لسانا غادية قد يظهر لدى الزوج عيبا رجو بالي أن يوكانا ووجو بالي أن عيب أن يوكانا بالي أن عيب ثم أولا مرمى يعيب إلى هذي عيوب تؤدي إلى نفور زوجته منه عيب كاو سبب شاو إلي أتاي ستازا ولا مرمى شوائي وصن معه أما جايزو بيا شوري على الزوجة طلب الطلاق ووقتي هو ipasiza wala mrumshe ya tsahe twalaka usoni mae mrume wa ike mrume katushida katushida ya mudamfu ya suiha ya wedele mrumshe wae ngena aibu hafu maume au katushida hata hata manamshe gawena dura na ika wansiabu kujitabishu wawe gawena dura wende wafanyiri wende watahe twalaba watahe twalaka usoni mae mrume wao زهري إذا تعذر إكمال الحياة الزوجية بوجود العيب إن من يكاو يفعل قبل هنا عذري وإن واكمليش ولو حياتي ومن دولة أو كلامك واتين دو حياتي ولا سكالي من ديالي من دون داني نقوله وحياتي ودولة دابل إتانا جو يا مجنون جنون ولا مكمليشيو وهو حياتي ومرمشة نمرمة هو بقال يعني عيبوينا وسمن رمة Ika ndo sarangalie kiarabu ima na aibu hindi. Aibu tukari wenge na aibu kana hahibi. Awa aibu kana gena nungu kaza. Sha aibu haina nungu ikao alumelu haya kiarabu yuamlu an nakiswa. Yani mbunguzi ani mbunguzo wa nungu. Mbunguzo wa nungu. Ika namba nukuswa ni shayan ani wabungu wapari ani wabunguzi ha hindu. Baada ya kayatimu cha wabunguzia. Ya waka sobo kana ikatofa maume basi. Haa. Shai ila jirma ya ushinda ya nene mdumishe wae katui shinda ya mwenelea na mneka ule alathimu ya mdumishe ya jibiwa wa ya jibiwa ya wakati ule mdumishe kwa unadroa wa utahe tualaba ya mdumishe wae shaka tukari jaru lula neba nbasi sirenge mali sirenge matraka titu ndani siremo kumbi lekartoli jaya mzazani mzaze na mbaba warenge warenge riba ila idhulmaida wa ilao na uyanyisa mdumishe samihi Bazunga gani yindo usila mdorongo cha sindami ukana barabasi sefini yoki na porokiri wala endo na hiyo yoti ndo wala ikaw Mwenyezi Mungu kujo inika bambu bo mwanamshe abagezini ekaba ni mdumi wao uja mundu nizitwambia hizo na zirongo abantu abo abahanga we na dura bo mdumishe shaka sina dura ukamu ndo aregezi ndo ndezao Umfungue mbekana june zao. Shanga wana drogu bile hesha liye na mnashahansi. Wende hata umtaya mbekani keze tolaka. Bati unu na aibu. Si unu kana kutushinda wanifanya zika ulu na zao. Bal. Shana mwishiero. Zika ulu na mbao. Babanuni lefiki ili rungu wao. Mbata mbukana arimda. Ani ukana de. Rambakana de. Faraji ya mdume na mdumishe. Enzi ya ika ulu mnyezi msuhana watara ya rsumisa. Shamra tambio Canada wala wa kwanza wende fiani gajozo ni sababu maudhu hiyo wala wa kwanza wanitungani gajozo ni sababu na zimba vyao shangari njiao arumahiri arumaze tobi ya ikaudo miezi Mungu na mtume walisomesa arumaidini arumendo laini abangeyo hada fi amando kwa maana mshe ikawa ukembe mahoela wakaujwende zao umambekana juende zao yani umtowe hamfu Yabu kwa zabari ndo waka unjaramu silamu. Zabari ndo waka uparama zaidi na sheikh ya jamumbize. Ika hizo dizo utaufanya bu manamisha. Ika ushidi ujoka na wala mduma unge na aibu. Amangari uso misawin zeni ujoka wadhi mubira. Mduma unge na aibu ika utimparisa niyo. Ya aibu hila tiunukana katushina ila hazi. Ila hazi miyana jojibwa niyo. Nanzao katushinda. Na mitika ushida nsubili ya tahale. Ya wakati ula direksyona hu Mpare umambiokana Tiloazesa tolaka zangu ndensi Wakati ula eka Namjujo wafikiana
Ajoa ni sasa hema hali. Shaa maskine ke eke anitujuhanza ni unisema mabuzi nji. Yani zila hukuki, zila haki za zamanamishe unikwe mahali yae. Ne zile kaudi ya ladhimu mrumme. Harumwe la mahali. Shaa wallahi ishe tongisho zi ingisho na ndogo zi njaku. Yabunga mjoo badili ya mjoo minya. Ila darasa. Iyo ikawu do nanzo lende. Na mzee babi nende hunu ikawu do liyo. Yoni haki ya mando. Mwagalia ukala ya mwanamisha wala mrumme nge na nukuswani. Aniapuza ila mvuhu katiniso. Wala mduwae katushida nyungoha. Haa. Kaa. Sulukana katushida na fiani. Ila mbali ila. Lala mjoo nise hukuma ya hao. Shado soka katushida ya nyungoha ya nifaisa izu ikawu do la janyanjibiza. Kama namisha maani maanza matamani. Yoanza nguza ujibiwa. Umjibiza ata adote ya no. Haa. No lila, yote hedi. Ndumishe. Haa. Sika balangu lilungu. Haa, balangu jibiwa. Kira mdwe lewe dininu. Aba kia kawuji upali saizo kazizi. Nga wana droo mtaya mbekana. Nikazi tola kazi. Mtola kia baini. Bantu saani. Yashida minawe. Kitaratibu. Faimsaku bi maarufin. Au tasirihum bi isani. Hawe nevu. Ataratibu. Sia madharau. Sikajua ubalizi mzao ndizao. Mufanyi ndongozi tonizo. Shajua umambiokana. Zenongozinu kazi. Jutuzi palisa usuni mwao. Karadhi. Unifungue. Nyungalika mjuhunda mtuwa jina. Haa. Wakatula kamjuja uishiliane hii mahali. Baada watusukira mezi minji. Shamwezi ya unti u. Haa. Kamjuja uishiliana. Ike mwana misha ya tusagiri kana, haa manzo nifungwe. Beke ujo ni kenu sani, ujo nge nusifia ya mahali wende zao kawati tabu. Beke njube mahali kamili wende zao kawati tabu. Ike nge radhi basi. Haa, sha radhi muhile henzi yeka ulo miezi musubahana wa tala na mtume, wajo zikubali. Yodi nzia ya mando. Nzia ya mili, mwana misha ya wanadroa wakati kao. Emrume, ngeoda honi. Katuhu nikazi haki za hae. Katuhu nikazi haki za ladhimu unikiwazo. Haa. Yawai zopia katuhu shida ya ulalia. Aninge hule. Ajuende zae. Ani aunge hundahoni. Shaka tu ulalia. Awele usi for example. Katuhu ulalia. Au mathrani nge mahala hule nguli habitimaha. Au mwamizi sita. Kutushida wa stahamili. Katuhu lalia. Yabili habili. Katuhu nike za kizae. Katuhu nike maswarifi. Radhime hunike. E maswarifi wa huwa. Na katujana yo. Wanrume wangu wao. Chishitakiru walu hataa. Shito shijaya. Wanrume wangu wao. Badamu walulu wangu wa she. Wawufuliza wendeza. Wanduwa ngeleza ya wanaza hao wante. Waenshi. Almazina na wala hodi wanikuwa mbume wanuwashe wa halani. Awake kebo manamshe, hundu ke mbuma waja hulolo. Ahulola, haja gehunu Faransa, ajue ndezae, ge Marseille, vahonga wepari, anumikapari ajue ndezae Marseille. Ndezae iho, ndezae baki, katuhu virilia, katuhu nikezi hakizaho, katuhu lalia, uwa na katuhu ajua mahabari nga uyonzi. Ya waina na mnaika ujo baki ya bobo manamishe. Haina ndogo ujo ujiria ya bo. Kakuja juwa wafanyesu ika ulo rahambia. Wajua wenda wana wa mtuwa wana kazi direkti. Ya wamamereza za habarizo. Kazi katina dura ya harae. Kazi ngena dura ya kema na mmehamsa hamunikeza duraka. Kajahunika. Kazi nga wena dura ya wamba ukana. Kuna zileo. Sasi ufani si uanza usa. Leo ni mdumisha wa ikuti mdumisha wa etena. Yodi na mna manamishe. Manamishe mda tsambeka na bofu. Babanunga mingami hule. Mdumagunge hule. Ngami na maha kamili njamuwa na maha mili. Yabanunga mije. Usilamu keja permete na mna hiyo. Usilamu onisa ukana juma mizimine. Lazimu mdumme ya onane mdumisha waibeke uzima. Kawajaladhimu keja lazimu. Wabire mizimine. Rahe mdumme ni mdumisha waja onana usiku uzima. Na mfanya na mza ufanya hata. Eka mfanya ni mfanya. Mishendo. Usilamu na mna onisa. Ekazi la atazi pariani ya mzifanya. Emdumara temdumishe wahe. Ende zaifa uka mizimine. Mizimira ndaru. Shaka basa wa pariani ndi. Akoli ya emdumishe. Aranzi. Eke emdumishe hakubali. Ukana. Mwendo msafara.
sio msafara unu ilazimu uje na kabula au msafara ikaulazimu ufanye njia ni uangalie hiyo yote namna shado suka henda banga mihono wende ya mikomori ubaki hata isauju kwa utaa mahamili mahamilaru wallahi suwa na sharia shajo paro shariaisha shajo paro hansi dola hiyo halmaisha resha mnyezimu suwa nangia uyonzi au kana na ima yonisabo yonisa ukane manadola do mtanganyi hoba zima wanuofura hiba zima ena mdu ya juka nebezo ya mananya ena mna jenjo kwa uransi mdumishe mizi mine mitano ya kamili mirandaru maha bali mahamili ya kamili bali mahamiraru bali na wenda tau mahamile wasomba baraka sinandola endola iyo naringiyo shabu mazambi maruhudu mliyo ukane shikomba tulisha dola shikomba tambaza dola tualaka ike mdu mekajawa ya toze tualaka wakati uo ya woe beki nchua ya fanya mahamine ya woe tujuru ngelolani mishenro ya woe tujuru endola ngiyo kejaminia ila badekai mdumi hata mkwe tualaki ya bokati tualaki mdu mshu wangu beki tualaka nzima ya woe katula kabaya endola ishe wanguwa sha eka keja bangu wa wallahi henga mweshi wa mama dhambi nyo waili hata hena wakati mchoka hundana kadwa hili ya mga mambileza kweli na mfanya, msifanya izo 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 ika mula zao mduna baki uka mnyezi mkude mwenye wanisa lithiki ujua lithiki ya ubu mwanamshe ujua lithiki ya ubu mdumme hena mnaika udi uchoka uja eka manadamu kufanyo nafanya hena mnaika udi anzao shemda si hada mnyezi mgu ba mnyezi mgu kadaru ama kia upando uo eke mwanamshe ulithi ukani mduma hojwende zao ya waha na mchujo wanjise madhambi eke mwanamme ato ani ato wana wakana nga mkubazizo ajua wakana nga mwendo eba honga wena dhula wakatula baada ya saida zae ya vita mwezi mezi mili milaru mine mitanu na wena dhula wakatula udai zi ya kizaho zi ya kizaho mjuka uzi ansata sadai ni lathimu uzidai hatae na mnekao ya stahiki uhunde zi ya kizaho mwanamishangu izo dhula ubalie wende hata wakadhi umambe ukana tijabanu tijabu nifungue umeleze na mneka udeza nungu za jiri eke akia bili ya la ruhindi eke mwanamme nge viola e mwanamme katu utuliza hata umuwa hu mwanamishe haina wakati ya jorobo nzea jabala jahundu dosora mahiyo bali hila tangu huo bali hila tangu terorizo wana bali hila tangu umani gufiolo wana hawa rama hiyo uja umba bo mwanamshe uje uyenshi haruma sufransi umba uje uyenshi haruma ndoela ijoka haruma uaminifu uke haruma umakinifu uke haruma amani yode namneka udo umbishia ekeze nungo izo ziparihaniha kusuhu namba wakati yelu haonge chafuka urata silajio wukoti ulisolole hata ndo basi eba wana wakati mdumangwa jujaba nungujoka unambia hindi eba wana mdumangwa wakata jujaba nungujoka unambia unifanya ea ni usoka jumo solole hata kutina durabu wa manamishe haraka wende waone kadhi ikaka jazizia mwambie kadhi ya mwambie kaka jazizia awena nikeze tolaka za hangu ikaka tunikeze tolaka ya wakatula kadhi ujo renga decision bu manamishu hangu garima zao ni amyezi msubahana huwa taala na seka nende atalu wa milongo ziba mkabja jiwani yo na mrisami iba yoti hatu izora mbarambe sika na porotunga nungovanu Emana ila soma jeri msomiseni liye ya uri jisomise sonzipia ena manadamu ya dojo sharia sha Mwenyezi Mungu au kana ni sharia sha rahule shaka ujawana leo nulokana manamshe usali unikeze haki zao kama ujota talaka shao kana leo na maazimio ukana kama mzo mrumme yani lole kurengeze maliza ni mpomonze baba na mimi na kopeni wangula inna lillahi wa inna ilaihi rajiun Baranga mina kope hula ulodingo ni hula unilindo. Kope hula unilindo. Shabanu mtisunga kawishila mzadze ba zila nagirika mwanzu nolwa. Mzadze ba honga wa alma khatwari. Aukai usa ujo kene mdu mmana wa sangi alma nzia ikawo. Allah. Nyezi mguwae. Usa ujo kene mdu mmana ho gena mbiya mazao. Shado sokaya mwanzu uonise wa kumori. Ukana banu midu ulo na mwana njoka uloza. Zile nsabu waza shetu wani zizikaziwa Nina lilai Zile kamera zije barazi filme Vahendo vi Ema laika wa humu numeri numu numisheri Emu numeri ujuka wanzia hindi Na mnambi ya wallah Okana mokana hena manada mupia Gena malaika maili wa mdunga Gawa upa numu numeri Gawa upa numu numisheri Eba upa numu numeri Kamja hamu kumi ula Nuchana nze nungo zijiri wala. Ema kapo ya jusi wawo. Na mkirathu.
Namjoni samihi, namjoni samihi, shaizo pia namwambioni ya adabu ya eza mwazini. Mana mishe ulo wala ya malingo ya la ya tuwa ane ayabulia. Mana mishe wala ya vaya na bala mungu wana zulomoni. Mana mishe ulo wala ya vaya na bala mungu wana zulomoju. Ega lijo ukani, eda ikawa hupa lumunu meni bala ya udunga ulo wala. Ego juka wanzisha ndongo hindi, ya bosa urejeza dakika, wala dakika kanaparo jonjia wala, wallah. Kanaparo jonjia wala, njia almoku miula, ya bu ujo kana yu hazia shetwani. Yondo mwanziro. Ya mwungu wakana wahomu anonishe, mwungu ujo uduga haina bahanu ika ulu junjia. Okaya malaika huko njia wanu walona jisi. Zukoli, ata wahomu anonishe. Tsomi nika ujo uduga, shaku ujo kahule ya dorenga, noti. Haa. Okada yu daika, reka upu mwanzusho madhambi, reka upu mwanzusho madhambi, oti ba malaika. Shaku wana unjia mahala, wanu ambalo, wanu nukoza najisi, wanu nukoza za shetwani, amali shetwani. Shengu joka hula adonzia. Apake zinupia, yuzola azambabanu, mngelewa, ukana haki ya manamishe uo, umzaze, wewe, usa uyanyisa, haina nungo chofanyishi ya pia, nawe parmiwe na ebu mbaba, umzaze. Makubalize nungo hizo. Aukana usa ujua, ima eke manawoi, mana utomi bumzaze, ya weka ula dhima beka na bumzaze, na mina kopi wangu, shanga mwena jisue, koso ni mwae. Mzaze ukubali kakweli mwena angu asa jisue, koso ni mwaula, ama na mzashe mdume ya mlole. Sheka mzaze usa ujua kana mwamado mna mfanye force, ni mdoze na mdume, ya toho mtaha, ya waka mwena njise, haina ndujo uka uvila pia, mimi mzaze nga miparmi, mimi dodo motweri, waze nungo zinu. Shari wanisa, waze nungo ikawu, manamishi kena haki ya jitowe, usu mamdume. Ikaja hundu banda mdume yaka uswali. Shari juziti palobana, samilo, kawanga manamishi, ya lulo ni mdume, mdume wala kweli, yaka uswali wakati lakani, kabla raja kama mlola, akawonia. Sharanzi ya mlola, basi wabila na mezi, mdumeola, hata oswali katuswali. Bale kaenda hata nguzi swali, ngutanganyo nchani, swala za usiku wakami ya utumbini haime hazi swali. Mdumisha mdungoza hata haraya. Mdumisha nipara, nambia ukaya, wafundi. Ebanuwa mjoka weshije, wakana we mdume wangu ya nlola asharia, wakamuisilamu waka uswali. Shaba aja tunweka swala haitunaibuguza. Ya zaidu tukani saramae, ya interneti, ya wata jula hazini, kutuwele aranzi ya swali zotiliwa, shamu juja ya wetala juu, bukana peju ya kile telefoni hata, eleensha wanduwa swali, hata iwe, msula ya katula mbeka nangwe shino mwenda tsangani ya ziswali ya mwija, lafuza nangwe zonga zintabishao, ya mjoka uyeshi jile mini mdoi, ya mjoka ufanya, ya mnamea tatila tati mzia ya ni, tijizia ya haki ya hangu, ya haki ya ntum nikayo, ili ya jua ufikiri mba vii, ya jua shatuanga lazia, shatu juru dena mnaila uyu. Ya wano kami natuwa ya humzile haki yae. Hiyo nungo za uzisa. Hiyo nungo za uzisa. Subhanallah. Ukana mdumi na kweli. Yele hata ziswala ka uziswali, kati ya niazizia katu ziswali. Hiyo nungo ikawo nungo nziro bo watukufu. Hiyo nungo nziro. Basisi wano kane haki yae, yu haki, yu amri. Ikahu nika amri, nika haki yae, kili ya nika humzia mungu ndo dhambi. Ayu mamraat, haina manamme, ya palamdu mshewahe, buitanda juu, ya haraya, ya malaika nga ujumoto mlaani, nyezi mwge ujumoto mlaani, wanadamu pia kwa ujumoto mlaani, hata usiku ujohu, usiku ujoka usha. Ya buku sinatura uzi hakea mnikeyo, sha, duga zenzia, eka umdungo zata kasukubali ya swali, ya uka anielini, de swala, eka katu swali, ya waka jumla nga kaya munafiki. Na jumla nga kaya munafiki, na munafiki, eka julo la mdu isilamu. Ya wakatula kujoreje wakadu, muambio kaya mdu mangu katu swali. Eka katu swali, na nifungue. Yo haki yane, bumana mshe. Haki yata, bumana mshe, uladhimu ujifungue, usumundu mewao. Mshendo, bali manamdokana msome lizo.
yakiane ikale umi mundu mme sija tsonde bo mundu mshe ukana we bo mundu mshe ngawe na droa ujifungue ene wakati tujanza ujifungue mshendo yu amri iyo amri ni nyoni sawanu ukana ngawe na droa bo mundu mshe haina wakati tujanza ujifungue jingo jojo ani utsaho utitoraki abo ngujojo utitoraki Subhanallah. Raka nzima, raka mili, raka naru, haina namna ikao ndio joko utsa. Haina wakati joko utsa ujitolaki, gawe na dura ujitolaki. Ya wakati ule mwanamsha sani kwa idhini. Mwishire baba nini kesonza betizi, kesonza mzaha. Ya wakati ule mwanamsha gana dura. Kukana haina wakati njoka utsaha njitolaki usulumu mdume Manasa ni kezini Hanamia ukana Haina wakati njoka za ujitolaki Ujujo ujitolaki Gyabonga mlindo hili sen Manasa namia Hasana namia Ya wakati ula Haina njoka ufanya pia Haina wakati njoka wanza bimanamishe Jowena mdungo ikawunja jibani zo sonu mdume Ya wakati ula gamina dua ya ujitwa laki Kusunuma wala mwana mshawala Gamina dua ha ujitwa ni utwa laki mdume Ambekana si utwa laki jwende sawa Okana yu amdi na nikoni mnyezi mungu Nga mwishi yao, nga mwelewao Au raka msuelewa Izo nanzao wa mwanzo mwelewe Maudu, mdua tujahu zisa ukana bofundi Tujanzao nambia nungo katha Loni saukana manamshe ekendumme asaha nika na ebateri yejuka uzimia bana santuje sikazanda huri ame 2 minutes yabo ndoka na baraka alhamdulillah shukran Amazi habari denamna ikawu denamambia ni ukana Ikale wa mathala ni mdumme Sijasa mbe mdumishi wa ukana Haina wakati ujoka hanza Ujitolaki gawe na dura ujitolaki Na wakati ula ya wesa iyo Dahi manamishi nge na dura baha wakati ula bande mdumishi Mdumia saa wana ukana katujiwa nae Dabi ukana sati utolaki juwe lezaho Awe tolaki ya mdumishi kubaliu Yuko ambasole na tolaki mdumme Kwa mdumeli ya itowa, ya mwambia Mtuju wa ukana za nungo zinu na mzindiriki u au kamtu zindiriki Na mnambia ukana za nungo nizambao bu mwanamshe Nyondu kia odomle hapo maudu mtuja mnuzisazo Yabano etura ya mdumeli ya ujitowa usumwe mdumeli ya hibi La ya juzu lini marat na mwishendo Kena ujuzu mdumeli Yata antatulika Yata laki za ujaha Imrumme wae Auka hindini zabali Auka lonisa ukana Arrijalu kawamuna ala nisai Rionisa eza nungweka ungejoka usababisha Imrumisha ya zitowe Rionisa kanda niri Ike mwanamme gina aibu Wabuka naka ujidaya ya masaldetaye risa Ike gina aibu katushinda ya Endele mdumisha wae Wabuka tulangena droga Ya mili eke manamshe katuniko za akizahe Za uwe itandaju katulaliwa Gufanyo mizi na mizi na mizi katulaliwa Gutaamiwe mdumshe Katunikiwa enafaka yae Amade namna lazima nikiwa katunikiwazo Owanae katulisiwa katuangaliwa Katunda mbawani kajamunda mbawani ya mlaza Yabwa katule manamshe yu dhuwa ya bili na mambiani ukana gena dhuwa ya uji Ya ujiona kazu ya katula Ya tezetua ezetua laka Ika katunikuwazo ndaone kazu Ya laruri mwanisa nukana Ika leo masala ni manamshe Gehule Manamme wahule Wabiti maha Mahamili kwa tuhonlana Au beke mezi sita Kwa tuhonlana Na manamshe kana ushida stahamili ngutabio Gena dura manamisha daone kathu ya mwambikana tuyanza unisepari usunumai mdumma hagu Ima kakatuhuja umambiyukana ya nitolaki Ika haraya wakatula kathu ikatina dura ya haraya zika ula watabu manamisha Awkana kujaumba ni kathu, shaumba ni mnyezi mungu Kujaumba ujewenshi na hii, shaumba ujewenshi ya nena ika ula wanadamu wa umba
abageze pia likanza lionise enamna ya manamshe abageze maskitif ikaude za honda osoni mwema na nyasi zetambu ikaude ziaziona zi, zi, ne ne na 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 zile kaude ya zile hadi akanizo yani hana haina ndo ikaude azifanya ndio ili ajionye heshima mema ya jonda mshe wa halali yishine naye zende hata isababisha baada au isababisha ili sababisha ukaya bana basi zina mali zina sasa zende zazo ya babahi juwa wende zaho chuha wallahi bu wana wana jisaru komori na mime babi ni vume babi hanywa mishe babi mishe babi izwe kaudi ya kawamba ranzi ngesa yur jirinjie insha Allah watukufu na lishe babi ranzi insha Allah nani vume babi ba gami gami to gami hindi sabiheza mkosinu zini hafilisha na ndo kiasa utosha abange minsi jajaba nwani ile mru wadanja jajaba nwani ile mru mshe shee munu mshe gizea kiza hauti unikazo ikaze nongo izunga ukanizo waka usawabisha utumru mmeo au abaha haa mujujo ufanya izwe kaudo wanzao sha eka uka uzifanya sababu khiana ya boi izwe kaudo la Zimbabwe kazi juka uendelea na yu nungo zero insha Allah haa bismillah pejei mara habili ili ndira mbisulisho ribiri zingutungona zizani undai huo mkuwa ye wakati ndeti lapizi wando nondo tamblondo honda ni huo wando minzangu tansiste tambamchoro ulapari amara ya vili ulabibi harusi hajuha haruha harumaila nyumba ya hao tamzadzahe ba hemunye nyumba ajuha roha tionukana pareste la tusel arma nyumba ya wandu sijuwa tiruwa tijazangu yavo hata mpakada yavo imasala kajahisa avo kibahisha tika ujuma uwapara rambabahe rifami ya hiwa lukumori ili hauta solisyo cha hizo narambu wadingwe nivano tianduka wala gamzi nisi wa jampira imesaji na kanzani vehe hindi ni kwezi watukufu imesaji na kanzani vehe duweha imesaji ni ukaya ama dehliza hambo mwanamsha wa ihamba hajifungua jifidakor wala nduka furse ndongo ikai masula hakayati shajana na leo espasi ya domwa amana mshe na mrumili ya plus de 10,000 euro ula dhahabu uja mapesa uja na hizo nsi dakor yokanje na mbahu fungudu abaha zihise ya gawo inaziha kiza huwabidi uhunde gawo izahangu ikai dola inu ngaihisa ubanu nga mtahwe fami ya hema na mshe woi ni mwanamshe woi kawa wandu wa ono haya re dhahabu re mapesa ya njeza baada ya mahari mapesa upia ya ndrejei nga mzambondo nga mrejei ya mapesa ya njeza baada ya mahari yuha kia ahe tina ujwa huidai shama pesa ya njeza baada ya yabu mwanda dhahabu sinunguzo pia na zinrejei umunoni yangu ikangabu ngabu zuka uwira zibiri aurejei mbabidi ngoni watukufu auka wanu zinungo zinu miti zamba siwambia refami remrumshe ukazinungo zinu ukazinungo isa jauba ukazirenge mdanga zindili yao
ikanga bware ndao zoe daza simzima ndamu amru uliona kirtasi hunu Faransa gufanywa mahami ngavi hata juka ushita yao ya mjidi ya 10,000 euro wamru ulo normali ulo ne situasyo yae ikati mtsango wa uhinde ni nufanywa mahami nga anta kala dhalika mru ya juwa uka nsina situasyo kanga wandu wa joo wanuwe uhamu ujienvate wa uhinde ni nsina situasyo na minga mi kusia na hini konsekansi juka ujiri ukabada na tekeleze mahadisi yanu na ambie mru mshewoyu karifa nya arajma na ambie famia hae wajadi ngoni wanzi ni sao si wambie fikra inu ka nga mjo itahuba ngweni na itahuba ngweni nga mjo kangabo konsekansi zijizu ni hunda shanga mroayo inna ilahi wa inna ilahi wa rajo mkaboze konsekansi zijizu hundani oka imanamshe woi leo tihanda renda undongo na hamanda zinu chaha zirende mdu mzima mumjini hao baada waile wana ukaya mluole hamluola mwezi mzima bahi hamribonzi hamru ya mluola hiada ya tuwa mali ya tuwa dhahabu ya tuwa naizi riyane avaru nizinungo nazifanya Shamiti mweleza ndo, tiweleza ndo bibi harusi wa yuka. La ilaha illallah, la ilaha illallah. Allah, Allah, yande maisha hangu. Ntina mbanongo tsena njo ubira bavuni. Kishindenji tapili ambaka vastabu. Sikiri wola mru. Rujori ya shirifanya maisha na izo rihundewana na mali na izo zansari. Chezo na jana hunda zinwaji yoka atarajula wapari suki mashuli ya fanishi hapari samdi dimash lendiri jazatu mahala ni unu mjini lio tujandi sana provokasyo na unitaha na urangu wa shikalite kalite na unla umumi imi ukawa la mide mui mide ufanyozo na nza ubanga miuhangu tatsilo nzemto weze istuari pia za jiribe anu disenga bjula la wama shi mesaji na kanzani ibehe wama kwezi emru msewo hii hasa hamba hajifungua minti na hata mba amvi ya ukani mrejei shi hiyo ni daiyo tusamplemadi haki hangu ukanitiki asi ya janzini siwaba Gamo shile zovan ka avaya uja nrenge mrongozi Armali bangolin Uy manamshe woi Hapara manamshu hangu mzima harumu anashu hangu Hamturu rizendo rondo Hamba kani ambe hadisi inu Ujunipule polisi Bansi na kirtas Mimi nga mreponde ti walati mreponde arma mesaji ti mwambia kaya nda depoze plenty ahu nda bale polisi wajewa ndangengo juova nundiyo mimi nga miravi shabe kwa tifungwa be kwa tijida dahuvi zimaliza hangu nidahabu hangu nazirejei narizemba viyabu lanzi banga misha yuzi kauli ambabu narizemba viyabu lanzi langadie babanu inu uzunisa ukana inu haki ya mrumme na mrumishe wanisabu kana kutuwa mahali ya mahali yu yudi ya kawaradhimu uiteneza mwadoni shahu kumbi uo uti utiwari beka ukofanya yu pleziri yao ni mrumishe wa mlola ya wahina mbandika uduwa ituwa inike mrumishe yu halali ya mrumishe ya renge madama ulolo kani mlolana ashari ya shakisilamu mishendo bumanama mtukufu uti vungwe nungu zamadi Fungua udhulumifu ikawudu wafainiwa ni mzade uo uonese masikitifu ikawudu za uhunda shazila ikawudu watowa arumisha ria shakisilamu kabasi atambatambu
ukana hulolo mrumishe ikao ufaridhishiwa ehawazia haye anigulazi uhadarishiwa ehawazia anizunguzae umdege udahoni amani amani ya Mwenyezi Mungu ya waina mrumwe ikao ujoka winike mrumishe ola bo mwanama mtukufu yote nungu yote dene ikao kaumnika ujurejeze maudu ukana kujaka ufikiru kana kujuka u shako fikiru kana mrumishe innama al-a'malu binniyati wa innama likulli imri'in ma nawa. Inia yahu ulule mrumishe yabu Mwenyezi Mungu hasalenge inia ikau do waifanya hasalenge zile ikau wakawa mlokana wangalie maksudi ya nafaka uitoa inafaka uitoa hamadi namna ikau do zaunisiwa uzitoa rekali ya umathala ni haina kado ila kado ya hamu kumbi ila kado kao mafiki ukana ngodo onise mrumishe yahu mfaile turu mfaile pawa yabu kajuna kana yu kado ikau doa wakawifanya. Yadani bo mtume izaulazimu wana ulele mrumisha wai ulazimisha hindini umude nyumba umwenzi umude baba anu umlaze e nyumba yu ushini wiparisa umnikayo eka umnikayo yabu yu abukatula ukrimineli ima namishia fanya ukana Mwenyezi Mungu harambia hindi amba iskunuhunna min haithu sakantum anbaale tolaki hiyo aniyoga nisongi njiawa matolaki shayunge njiawa zi haki za mdumime na mdumishe shayunge njiawa maila talaka baale kausa uhimi utoele tolaki unike mdumishe ya wakatula izo uzisi wazo babanu walala mbayundu ya hula umavazi ya uvazi mdumishe izo haki ya unike mdumishe ikale umnika menshi shiandro au umnika mashashi mdumishe harithi wala adhara likabati sata matambo ikawu yonzi usunwa usunwa Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala abageze malika udo wazitowa iyo kujaka ufanya ikaidehene shako ufanya ulole abo iyo dhulma e dhulma iyo emrumisha uwa ujoka uzisoyo maudu so kiyama ukana nga wamali ikawu dhulma ikawu ujoka yani sirkali sirkali nadhi mwawaninizo wazibeshe shemba hindu ikawu do waitowa bada waitowa kujaitowa wa indika hawara shau ini kamrumishe emrumishe uo ani kabati kabati yani kabati ndini hududi kabati mpaka haina ujoro umnika ngujobeshe imara ka umnika na baka kamrumishe waho kuja kawa mfungua shau mlola mfaile na tulahe mashallah uoni saula undume waho umnike mahali yahe ha Allahumma salli ala Muhammad baada ya uja kumfaiza tulasa ya la hukumi. Hilo la hawa na wandusa wala shati na mtume na Mwenyezi Mungu bezo kaze porofanyia usonu mtume wala usonu maswahaba wala tabia wa tabiaina ataje wasulio usilamulu wa baada ya hatu shayinu labokana wa manshabaha kaumu nfawa minhum haina mluwa shengeza wa andu ya wei parminu wa andu wala abage sisi gala isi wa andu wa siwa islam ufanyeze ya hakiza haho ya wei zo kwejani kejala dhimu uhadidishe bumanama bitukufu ukana nga bondoko zijo ujiri ima daimi haundae ya bo deja ya bo sa ujitara mabaya ujitara makatwari nungu ikawo na dhimu reje dingoni umbuli ya mdumishe wala ukaeze malizina nga zijuka umbi hata nda huvi ukana Mwenyezi Mungu subhana huwa tana ujuka urunji la watima haina mdikawa hadhulumu mananya uvuza mdu ukana wakati huo Mwenyezi Mungu ujuka wangalizi nye mdumishe wala mujo kangalia mtu mshawala za barindi ya kaujua ambia kana kutangale zae ya barisa maliza na nizao alika wajia kakozi ya sababu ikawu ikanzilo shaa ikawu lathimu nililalaba ukana lathimu manamishe ya mpale muhalisi ya wambia kozi ya wambia sababu ikawu ujwene zae e sababu inu ukaniyo ava kabla ranija kati ulola hati kaniyo abunga narishiliane ulejeze nusu ya mahali yangu unike au unike mahali kamili yujo mkilishia zonesa yujo mkilishia mbekana tiube mahali no unifungwane zao ujwe zao mishili yane kitaratibu wana watukufu inde dini derongo hao shati Mustafa fa inkhala imdaatu binisfu sadaqiha kabla dukuli biha soa ekala umathala nimrumishe hajitowa khala hajitowa haa usumimdu mewae
Hasani ya ujuka, mwambio kana kamjito, ama ndo unifungue, amjo unika ye, nusu ya ima harika udo wanika. Nume dezao, kujumu kilishi. Kabla dukuli, ilaija kama ndelea, na mshenro, ikaka jama ndelea ata, ujuto unika ya mbili ya yesu, ima harika ndezae. Ekema na mshetena, haba ukana haa, nanisi ujaile mahali pia ujo ndezao. Kabla dukuli, kabla alaita kama ndelea, wabanda wa wabanda ya sama ndelea. Ngejo usuhi sena, ngejo kiri. Si uwe mahali ni ujo ndezao. Si uwa, nunu kubali ujo ndezao nifunguwe. Shezo nga zijewo ze kondisyo da zivumbo mwando liwala. Shezo kari wala bahi ya mtuko tani fanye. Haa. Bali si hundu mataka menji, si hundu malinji, si tuyo da honi. Na mishenro. Awake mdumme, istahiki iso pia, istahiki unike mdumishe waho. Hei kujoka ushida uliweze mfuza mdatae na mbabae. Wamlela lanzo katika uli wamlela ata. Lijelu hunde ata ya jahunde maha kumina minane. Oma haishirina kuwaka uja umlole. Kuna ushida ata. Awake usirena kukane dimiliveru wa itowa. Wanike mdumishe wamlola hesha la shamizi mgu. Kukana rikunduwa kujoka ubala mathalani. Tutuamba wamba. Ushamba kandami haunda ho. Mishenro. Ya wakati hiyo abunda jitama tabu, ujitama majali, ze haki zao kakuzunduso mwenyezi Mungu. Ukana ze ambaka ndami haunda o, wajua uona ukana zitambia tufanjao. Na mundu tambia. Mundu tambia. Sia ujofanya, emana kutambia hao ndizo, ulole mdumishe, ulole mdumishe. Ani, kazi ya umi wawishwe nae. Ya wumbu wani isa ila masikitifu. Ukana tanze mdumishe wa angu. Simfaila nogo kada. Simanza ni manze ni manze. Shemru mishe. Anifanya madhara ukada. Baada ya tuka unanza lanzo mandoni. Kajajo zigara giri numbizwa nae. Nitoe. Imahari yao. Nitoe mapesa kaudu natoa pia. Engevala kajaka unanza jajo katia toa. Shema na nikubalia. Da wakati sonokana hakubalia mungu nanzo. Bangu sitoa ilinjo weyeshinda. Minae. Abake zinupia. Iwe yu uladhimu, adani uladhimu mwanama islamu, uladhimu mbahindu wa mluwa nafaka, utowe. Nafaka, lezaki ya nilikomba huku kimalia. Auleza na mluwa kana zauwa ni wajibati zauji, na huwa zaujati. Lezila za pasa mrumme usono mwendo mishewahe. Yabu ladhimu adani de maar. Yabu ladhimu, ya nikina ujo mkinishia, ukana leukusu mwanda adahoni, wa mjikoleji hadisi na isha fundi nyumenibano. Ya toa, ya hima, ya unisapawa. Fundi wa watu mnyezi mwajo mtakuza. Ukana tiloze mana angu ha msoa hafo kurani. Bumbo fundi, ala kulihani ngujuo. Ukana, maha makana. Bani mana ikawa nwa shiwa nungwa lulu hao. Wakubalezi ungo za hao. Banu zinu pia ze malizinu. Engeni mnyezi mwa kawuzita. Kajaju zifarudhuisha. Banu ze malizini zoti za hubo mbaba. E mahalinu yoti ya hubo mbaba. Shema haliyo ya he mwanamishe. He mahali, kejoka uje usome mwanamishe. Suni soma surati nisa. Ekezi ya ni mahali ya itolwa, inikiwe angetawi inikiwe mdumishe. Eke mdumishe wala puwa mnafufu hanika mbaba na mzaze, na mle mjewiwe mstarehi mfurahi. Sheze malizida za mwe, he mwanamishe ulolwa. Abugele mbaba utijewa nisokana, hata ni mimi nisina haja na mahali, nisina haja na katha. Cha. Si kubali manangu ya lulu haa. Amsoafu. O aya ya Qur'an. Yabo dejai manawola. Ika hundu manamishe wola bumbaba. Ika hundu nanatabu za maesha. Balika ya manamme wola. Kajaka na hata manungu inga uyonzi. Ika ukiri. Wakato mtume ika ujiri. Wakato mtume zika ujiri. Chaka na uli waka sana wakati. Wakara li. Wari runguwa nuluzinji. Mroja kwa mroka ujo ulola. Mroka ujo na mtume, karibu mtume. Mtume janzo ulole, nansi natamba hitu. Mtume baka naenda zungu beki mnambele wa shuma ubalia wende. Mdole enda ata zungu hata kajaparisa. Mbo mtu njaparisa manungo. Mtume haka umambia ukana ngeenda mdole hindi. Haa. Gawana aya Qur'ani wa yafadhi. Au baadhi za aya wa ziafadhi. Amba gamina. Amba ngeenda mdole. Shada wa yajuu kani mdole zungu lata. Kajashira huna natamba hitu yake uyonzi. Abage kwa leo wabo funzi. Wajaba anoro nesa ukana vanu siloze mana angu haayaza Qur'an. Ujo nesa kawawo. Masha Allah, masha Allah fundi. Haa, masha Allah. Namwelewa ndo Islamu, ndo niti denamna.
yabogetsa ho bombaba ujoke mana mme ole ke ule ule manaho mana muislamu hadani ndo Mwenyezi Mungu ya pili alafu ule ujukana mahari ila faridhu atilin ewe sulman mana mshe ila faridhu faridhu ajambo kana ila ifarudishi wa sunani yani ila yani ikana bokana ani shirishinu shinu shifarudishi wa shi wajibu yinikwe mdumishe yawo yawajibu ya mahari itolo yinikwe mdumishe wa atu nisa sadaqatihinna nihla namniki wana shuhani zi sadaqa zao zi mahari zao nihla faridwa faridwa yinikwa zi mahari zinu Anu kartu juwa nga rungu za umbani. Kartu juwa nga rungu za umbani. Awege mahali, Mwenyezi Mungu haramia. Waatu nisaa sadaqatihinna nihla. Namniku wanawashe wa hao. Zisala zi mahali za hao. Faridwa wa nikiwazo. Ikali umanamishe. Ulam baba. Bada wajue kawai injaakum man tarudhu na dinahu. Wakulkahu fazawijuhu. Ika hamjiliani. Wala mundu kia mwanza dini, mwanza bubwa jema, mwanza tabia na mundu ze manahanyu. Mali, mataka, izo mbali. Shake za tukabara ito le mahali, kaka nikwe mahali yae, lazima nikiwa. Lazim, apake mbaba angisa ujoke mwanamme uyi, mwadini wazo kweli. Shaya umenu ataka katina hata mahindu hao. Kani katina mfuza ushida fanya hazi ya hunde mali ya tuwe mahali. Katina nafaka, auke mahali la ile mwanamishe. Ila de ila de injini ila de lakile ya uwezo ngozae leo mwanamke ujambo kana tisamihi mwanamme mwanamme ikai mwanamke geradhi shamba tsabe kana wede mwanangu mimi fundi ya kwa mlango hizo nzana zao nifanye mwanangu da ikai mwanamke geradhi bali hata ujambo kana simbe mahali tutsa mwanamke geradhi okadi akia yede zungoza yede ujuka uishile mrumme shake tsonza leo mdoji mwanamke lazimishe kana ngamboso imana ni hando wikao ani mana ibe mana ba hakao jowa lolo bala wenzao kabala pana koba koda unihula shaba lazimu mdume bada mdola hende ya tsahe mbayo ndomla sakana andani na bade mahali ya bilide nafaka ya raru de sakana ya hende sahe nyumba ya hajansi mwana mshehole ewa juka ndale hindi ewa juka ndale wafanye zintu zira ata wajudu mwana mba mwaye ima hali hala subhanallah wala hawla dalile wendo rido juwa Abange hizo pia mwanamke imahari utolo lazima itiwa hukudeni wa amdumshe. Yomkini shale umro mbizi wa batina udhukuru mahari otengwe ni kabati tabu. Yo ya musi ya musi la mi permete. Ndujo ani kwa juto mbizi wa batina udhukuru mahari. Wanazoni wenji wazonisa wazikubali. لا جناح عليكم ان طلقتم النساء ما لم تمسوهن ان تفرضوا لهن فريضه كباتي ذهبي وصني ماني كم طلقون وشواني كم جبروا وكميا كم جاوا اندليا هو وفرضيشا وصني ماو الى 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 ماريا يو كسياني كباتي تام اني كباتي تام انا مشين رو وصني ماني كم طلقون وشي كم جبروا اندليا كم جبروا وكميا وكوان غبانا زوني وني سوكانا بانو ما نمشي Yatsu ani yojomkisha kaka ndelewa amade ndume na ndumshe sheka ngwe shida wenaye wone zungozae ratasirajio ngomkomyo zungozae ngomtangofanya hena ndugozo ufanya badie ze faraji wanazioni wenshi waonesa ukana yabo eka ngio sawahama amwendelea lazima mahari tolwa lazima nuse mahari tolwa ani tolwa au itolwa kamili Wanazoni Israeli. Sheka kaja muendelea, yapo lazima nishe mahali ha. Ile mwanamume bo mwanamume mwanamume utukufu. Walule mdumishe wanga usuruka kuja karibu naye. Wausuruka kuja lala naye. Wausuruka kuja mtushe zungu zaye. Wausuruka hizo pia ngeza uzonise detaye no no. Wakatula garjo ni sokana yu haki ya mwanamume urejeze mahali ya nishe mahali bali wende zao. Awe mahali yao kamili wende zao. Ukaka jani kuja mkomea, kuja ufanya tamano ngenga byonzi. Sheka umkomea mbabi, uone zungo zaahe, ikawa wenge bala kuja kama mlola, esharia kaje upermete uso mangalia. Ujaba hango mangalio haa nafasi, umkomea zungo zaahe nafasi, ila hunambani liya haraya soho ya tumunikayo.
izo mbali wakati huo. Ah, izo mbali wakati ule mujutoa enispe ya mahali huu, mwende zao. Ah, ya mahali kamili mwende zao, kwa mkumea, mkumea mwagali. Ekali uka ule matalani, mumbizi waga bolge kumori nga uhunu, mumbizi wata wabili mwezi mezi mili milaru kujasa kumori wa mwona. Ya wakati ule mahali ya ulazimu urejiziwa. Ah, ilazimu urejiziwa ya la mahali. Sujua kagamiwanu, kagamdugao, izo kia udumambia ule. Abage mana mamtukufu eze malika udo wazitoa utizi wazi wito ni haho zinike tahta mashi atillahi sama mnyezi mgu uminikezo ndia swalifu ukari mana mishe uwa hafanya udhulumifu wavuhu mana mishe uwa hafanya udhulumifu wavuhu no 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 kiasa utosha ukana hani hadanganya yani ha mnumba haleje ani mnumba hindi Hajutolo na ijana amanda utu na suti yosu faranza. Sha wajitapilia, wafanya za ufanya ata wahunda mbeza hazi wafanya. Wahunda mali ya zijuwa au. Balienda ata manamishe zijia darajainu kweli. Wahumbi ziwa mwizi wakamida mdokana uvadingwede za ya utowa. Yonu wika uyo nziro. Anu wika ukeja lazimi ya zifanya, zifanya. Ya wuti manamishi ya juma mbokana, manamishi ya ikawu mujia mwa shariasha kisilamu, shau manamishi ya kana vinyo jina, shati ya haina manamishi ya ufikiru kisilamu, kija kwa uradhimi wafanya nungu jizo. Abangia jizweka udo wazitoa, amuhunu nasu hindo nondo, usawu zitoa, uonisa umwana waho, uonisa umrume waho, uonisa ukana, wetu nako upiwa sheo, unziani nibani yao kakujafanya nungu, uzifanya. Dawe na haki mwana mishenge na haki benda uka uka usmani. Haka alume shaibu shao. Usahu mkolonize ngoso ni maho. Nga weda wena hee. Umfanyi haina ndugu jako umfanyi la pia. Bale hata umwashe jumba la nyumba. Yo haki hae. Yei hunde. Bale hata umnike magali na fijo. Yo haki hae. Shaa. Iza baki yao, izo za mnyezi mgu, idhuluma ikawa waka ufanya udhulumu, zemvu zao, na usikane haja, banu ka usikungo ndao, banu ate zemalia zinanga izo jumkirisha, yani mtuwa mbadua, shai jumkirisha mnyezi mga zibisa na mandogo itondizo, zanga mnyezi itawe zifanya nogo itondizo. Awa ngeye wa mani ya tawakala ala dhuwa ifawa asuhu, na tawakali usul mnyezi mgu subhana wa ta'ala, riti yebekana garafa nyevu, riulawa, au riuwe, Rijiti harma ptambu, rijiti harma mashaka, rijibe prizo, rijibe huma kamburini, yonu wikao, abu kartu amini, zi wikao du miezi mgu ya ramba, okana miezi mgu ramba ukana, ye miezi mgu yeka lala, ili tutola miezi mgu loka lilala, usoni mama nada wikao, ya dhulumiwa. Ya wye uka jumotoduwe, wala dhulumu hata, ya jia mkazo wanikao, ya joka humkaza. Abu nge, yu wajibu ya umnike, ema hariyahe, yu wajibu. Ikale unga wena tula umfanyilia, usa humnika. Ya buyo aibu tena mbekana ngondo watowe urejeze. Haa, ukana umdu mshe. Ika eze tambu deza umdu mshe kaudi wazifanya. Izo dezo lalizi laniu. Izo dezo kaudi wazilemao. Abange uwasiwa wahangu. Do unika ukana za nungo hizo tizifanye. Tawakari miezi mgu umbe miezi mgu. Miezi mgu ujuja unika meji hana yoka mga benze. Mnyezi mgu ya ujainiliye uke mingoni mwandikao, do wajomu ndana nanea ama nyinji, mnyezi mgu ujo kana banu inupia inumitihani. Mnuma mbiyali ukana inumitihani. Inupia za nungo zibirana wala mzionao, zinupia inutiwanzao, wala tiwanza hangu, wala tiwanza hemdumishe, shazi ujo mkinisha inja mitihani. Ujo mkinisha ukaza nungo zila, gazjoka kheri usoni mao, au ujo mkinisha za nungo ikamu na mshazifanya unu kamera kheri, gazjoka ukashari. Haa, waasa antakrahu shayan wa huwa khairu lakum. Mnyezi marambia kawenda mwibuwa na hindu, na zila ikawdo mwibuwa nizo, kazijoka uka khairu soni maanyu maudu kamtuza zijua. Haa, waasa antuhibu shayan wa huwa sharu lakum. Wakati mwanda, yani, gamjoka wanda zila ndongo ikawdo mzanzao, na mzanzao haku, na kazijoka uka sharu soni maanyu. Drono mzina migoni mwanda wa shamtume sallallahu alayhi wa sallam. Ikawa akamaziwa ni mdume ndo mdume akaumanza. Kasina ndugu ya tumfaili mdume ola. Sha, banda mdumewa henda hata hafaliki. Angalo msibia kani mdumishe uo. Ya kaumanza hata. Yani watuka lali ya watuka miyano inga uyonzi. Ya wa mjoo kani mdumishe ola akawili ya nikajajibiwa. Anajwanza mdume ola kensi.
anizweka ule johanza johanza mtu meola kensi kajajani kajajani mjibi sawa ya hafa shamtu mesola Allah wa mwambia ukana bada ya miambia mtu mekana eba mjuka uparo na mtu mejuka muema ujuka humanza ujuka wakairi ujuka mtu kufrani mtu magua eba mtu me mtu mea mwambia kaenda wa mbedua enda wa mbedua inu nyezi mga nbadilishi ujuka wakairi lanae basi ya umiso banda ya afaya ziwa hata umbeze duwa zila shia wakaili ya kauja mlole nga wakaili na mtume mtume ya kauja ya mlole mtume wae wae ya kauja lule mbunishe wala wae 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 awagee mtasilu mbo kana wadati ya nisana wika unja jiwa niso nga mwibawo niso baruba maazi kekheri usuni mwao ruba mwenda parse manamishe nga mwanamishe jumkinishia ya huoni ya hulenge watila ukana utuweze malizila pia shangu hanzo asababu no asababu Allah subhanahu wa ta'ala guhanzo asababu no asababu mnyezi mgu basi zemalizila pia na ufijelua pia katsuni katsina janizo shangu hanzo asababu mnyezi mgu ruba mima na mshaula kujumkilisha unda mali inchi nyeshi hawema mani ya hunikea nziyazi njema umira na unda mali inchi anehila mbika usikane haja ba mali inu mafizi yue wajibu wa umrumi banda walule mdumishe rawe jafungwe mrumishe izo pia mfanyazo ya baenda mfanyeze rome mana tuyo mfanyia ya wakana ngehule nawe mrumishe aja jifungua mbujoka enda zungule yu hata yeka kuja mnike eze tuala kazae ya we mrumishe uka tina dua ya ululu hata aja hata ije wasuli na mnaikao wala juu vila wa mahakama ataje wasuli shee mahali ladhi mumnike haa ye mahali ladhi mumnike Abage habili dele la komba nafaka nafaka ye dele masuruf masuruf ya banda umnike mahali shabange ni masuruf ya ya wana tujalia kazi lao kumnika zila pia ya de masuruf ya ya joko dorumi alafu mwendo reje ndiko ni ndalenge ah mbabio kijakiri ah mbabio kijakiri ukana umnike masuruf ya ya hemrumshe alisana wende walenge baringa anga umenji ah bali wala kweli utambia de namna mali mkatulondoa nufanya hazi mdusimbua ya banga wanawashi kau mwenata wantutuundu mahao asibabu ndongo ya niyagibu chanfu kau kana subutiri zoni selama ikawe ndewe ya ndutawe ndewe bumana maishilamu ikawe waka ufanya video hii mwajue makusudi ya nafaka ya makusudi ya nafaka hindi ma tahtaju ilaihi zawjat min tuam ilizi laika uda utajiao uliodi shaula juka hula Eba kusuyo kwa ulamdu mshe bai bai Bari utoe mahali la basi Haa Shabala radhimu ya ale Wa maskana Radhimu honde babanu ya lale Haa Ya wazila pia uka uzitolea Nyezi mwamba kana walwalidati Walwalidati yurudiana auladahuna Haulaini basi wala wazaze Wahamuso wanaha Wahamame mahamili ya kamili liman arada an yutimma ridha wa laika wala kusudia timiza ridha wa mamso wala mzaze wa ala al mauludu lahu rizquhunna ya wala ujokana wala mzaze ya haa rama hindi liman arada an yutimma ridha wa ala al mauludu lahu rizquhunna nano laika wa mauludu la yazaa ya zaliwae lathimi ya hunda rizikia etena awalu la yazaa yazaa ya kawumzalia la hunde zirikiza hao wakiswati huna ni mafazia hao haa bil marufi hawema abage zila pia kwa uzitoa hawema shia zila kuja kwa uzitoa kari huu lazimishi uzitoa ya mfu ila balikawa lazimishi uzitoa mfu ika kuja uzitoa kujuhulo ufe bil marufi hawema uzitoa hawema isha resha mnyezi mungu abutu kama udo alijedi huoni wambi ukananga muna legezo ika udo na mnika yuwa hii wada ni usun mamrumme Abaga muna suhi zeka udo wato uzifanya udoge sharasha mnyezi mungu uzifanya bula mnyezi mungu ya jahulilezo Abaga mana mshia uo usirenze ukana balabai Ala la yudhihu la yudhihu Allahu ajra almuhsinina zenjema za mnyezi leza manadamu ya fanya njema mnyezi mungu ya kazilata shaka makini maguchoziona rekada hunduniani alikama uluswa kiyama kuchoziona wallah ولا تحسبن الله غافلا عما يعمل الظالمين وتذاني كلامهم يزم بعد وازا عافيه حتى ديوازا وانكاول وكانتي جمو ظلمنا نياو ها شرميه
Abugebo mana mtukufu mwanzani wangu. Izo nakazano nisa andani mahali wito ya bili dele nafaka. Shale uti ya mekana ngure jedi woni, wende watowe, mbekana ngure ngu. Basi ya lalu lika udo raka yuvumbwa manu hindi, dele lamba asakana, dele lao, kwa radhimbo mnume, banda wa unisabu tena, sha unisakana timuduwa handu timbalia, tede timtia, na mwajiri wa hena mwezi ya mtomba hindu katha, umwezula tituwa mapesa, ukujazonesa, ya buyo wajibu ya hu umrumme witowe, ya ushidi witowe kujaitowe. Abunge stamili bazinu pia, inu miti ya nilifanyi wawo, sha inu tinungikao, ngariji sahao. Ewa nukume bada mjezi kusubahana watana ba isku nuhuna na muwasakini na muwatie na muwaeshize na muwajaili ya waeshi min haithu sakantum wa mujawenu ni umareka udu muyeshiu mimujudi kumu umpari ya nuwahani haina ba anumlio muyeshida nina wa wema wala tuwaruhuna abangu ndo fanyo nguwe istondizo abangu ndo tabish amba mti watabish etena mti wafanyo nguwe jika unga juu wadhuru ondoshe wawo Litubwa yi kwa ala yi nalim tuja samiza ya zifba zao wadoka na zifba shamro. Yani msiwa samizi hata nubahi, msiwa tambishe, msiwa faya nunguza watambishe wano shuwani, tizamba almwe haya. Litubwa yi kwa ala yi namtuja wa samiza zifba zao, zeze roho zao wa kama alma hafalati. Wadoka alma mitango na ujishangaza na uji na Shabdi ya mjezi mambokana Wa inkuna awulati hamli Ikawa nuanru ikawa wakana hamili Banda mjuka watu ala kiwende zao Faamfiku alayhi na mdoa ni ikazi nafaka zao Dazila mali Ladhimu wa kejumani wa ujuka walela Juka walela Hata ya dhana hamla huna Hata waje wazae Ikango hamli mwatu alaki Balango hamli Yawe lazimu hindi Ikabela mwatalaki wajawa wakahamli Wakahamli wa mwatalaki Lazimu mke juma utu walisa Latasira jiyo la masiyo Hei namna ikawdu wakaya usulimuani Hatta yadhaana hamla huna Hatta wajewazaye Fa in aldhaana lakum Basete nekeo ndi wazaya Wajangwa muamuzizo ni wanahanyu Fa atuhuna ujula huna Na muanike zili wazahao Hai Munga wazabule kabati Umanaho Waatamiru bainakum bimarufin Yani mjiamlishi bainahani wa ndomujema Wa intaasartum fasaturudhi ulahu ukhra Haba gezo pia Kana ushida lakisibano karna wakati wiji kwa tukuf Kazali unise Zile kaudu za jamanu Na uweshelezo wa nashuhatu kawo Na mwishizu kaudu la mambiani Baizu tisa hatu Zuzum nyezi mbu harambiari mambiani Zuzum chume harambiari mambiani Abwege haina ndo ujuka urende hapia Juzuza mnyezi mku subhanahu wa ta'ala Le ya rambia Rimambieni Okana ilamba okana inu mitihani Manamshu wangu kamakini Ujukana vanungululu wasabu mnyezi mku Umzaze Karazi mdo okana umuri Karazi mdo okana umuri Baha ina wakati mnyezi mku ujuja ilia Maridhiki menji ujuja ilia Usele ujitamdoni hasababu mna ukumbi wa mafisi Shanga liye mwana wahu Angalia mwana wahu Utahe mrumi wa kweli Umlozeye Ikale umathani usawune kema na wawushindi Utimisamize zanfu Wende umnika mrumi mra mnyezi mgu Musalihifu Hende hamudana na madhara Ya umrensi Asange ya naakiri Asapa ramaizi Umrogo zata kasukiri Umrogo zata za hufanya bomzate Kutina dhambu wa mnyezi mgu Amjokana kujutambia Yesu ikawula juka usifanyo nziani Sha ufanya za ufanya Sha uti mnaenge Wende utahamdu memusalihifu Mda mnyezi mgu Uja umnikaye Babala mdo mchia armatabu Na mashaka Mdo mmekana wana raha Wala mwanamishaka na wana raha Baya Tasi Masihu Mtana Sha kwa juwa nishivala armamro Na zalmeti Shekale ugo mzate uoneke mana woi Mana misilamu Mda mnyezi mgu Katuria mani ujibaliyo kidadabu Ujibaliyo kimastehi Uonukana wa imana Ikati mdozo mdumme mgazija Mdumme kao au mana muisilamu Wajushida wa yenshi Wajushida wa yishiliane
leo msiala mzingabungarunuwa na hatu weji unu Faransa. Wallahi la mdui mgani, mi ushukuri ya wadaze, mi ushukuri wa baba, nano watu ushida wafanya hizo miwa mbela dua, wana hao wakia mandao. Ena mneka ujibali ya kiadabu kimastehi wajivaze na mnaladhim wajivaze. Na hizo unjibiza haku waku waku waku. Wallahi hizo unjibiza ndo nrotena. Mdugu waone wakati mdua bila unziani waone wavandro, watoto wa maha 18, maha 20, maha migo milaru, maha 22. Ekontrani kujuna bavuni wawo mbana sena, wene wane na mna wajivaza, zajini za deshire, ema kofu ya buliwa, ezifumba zibuliwa, zila pia miumba dua mnyezi mga auni, wana wawo, mnyezi mga walejeze roho, mnyezi mga wajailie, ya watoo usheto ni kaululunu walunuo, warejei halumwedi ni hao, warejei halumwemila ya hao, mikalo wawo mba dua insha Allah, mnyezi mga jurukubalia, wana hatu pia kwa kermanzi ya nzima, ya Rabbal Alamin. Abagele uke manamishe umone tulitobia hiyo, umone nekhuluka hila, umone na mneka uja jibali yao, mzaze bombaba, wo ujo utahamrumme. Shauti tahamrumme wa karavati bahi, umangale karuta karavati, na koti, na kostimu njema, umone ukana arbalange ya mabilo hazi njema ngufanyo, umrenge umbekana umnike manaho, muisilamu, muromyezi mgu, uutuai, na bada kusujuwa rahai manamme ula ibalaze sufazaidi. Kutuju wa karmwe biro ya fanyo hazila wala zefala amweze zeko modinga zefala skaza mvinyo. Kutuju wa kana wale mwanamme wala wala violansi. Kutuju wa shawaraka umono bari kujushinda ya ufanyilie zileke uluwanzao. Hai umru ula na mali kumbu mgena ajansi. Ajansi yu kathangi mala katha uweka ibeke ritanga inga zijaban. Harumwe kumbini kujushinda. Ulanta uweza ntumbili au sekudzima au ntumbili. Shawo ndo angali wakati ujoka wenshiba la wena ye, ye na ye, alumwe maha hiyo pia, ujo wena zijoka ujizi wari. Emana mshengu nda ataji fikiria kama ntika ukubalini lolo nrende. Emana ntika ukubalini kubalini njia haruma ndogo jezinu za baridi. Ede na mna mshe zetambu ya ziona usumwe mdrume ola. She mana mmela dhimu angaliwa ya staikini mana ola ya mdoze. Haa, timali ilahi. Okana mtume alambe okana inja akuman tarulahu na dinahu wakulkahu fazawiju ya mjiliani mwenza dini mwenza tuwabia na mumloze mana hanyo. Haa, shati mahali, mahali yu mafisi. Inja kumala fukarahu yuguni humulahu. Ikawa kama masikini mnyezi mgu ujwa tijirisa. Miidhni hedhini ya mnyezi mgu subhanahu wa ta'ala basi. Abaga zijiri uzinu pia ngasi parmi, si wala wazaya. Gasia na gasia haruma haruma umsaje jaunu ukana kartushida langalia nondo shado sukaya uyasa palbalihi na maa 18 maa 20 na bala moto ikao ngari mwana hunu gozo msi au ngewe hunu ngewe haruma mwendo ngari mkubali ukana beke mwana hende hata mparisa shalazi mutu ndi mwana ola ibane mwana mwana mewe mwana mshe mtaha owe yoi mwana mshe mwana mehindi ibe moto wei tulua ndo gozo msi iba wansi ni moto mabanzo lunziani. Eba wansi dono wano matrafika mwangalia ranzi mtuunde bo mzaadze bo mdoka na baraka mdoka na baraka bo hondo wanao mwangalia zitabu ikawdo waziona bo mzaadze subhanallah ila ilaha ilallah muhammadu rasulullah angalia mvuna ikawdo waziona wakati wakawze mna mwana wala bo mzaadze fikiri mba bibara ranzi angalia mizimina ikawo wani mizishenda ya kumba ni hula iwa kawa blokeza nungo zinji wa tukawu shila wazifani asbabuli mna mwana wala utenje la taba haini wa sahua haruma lahadwa nzima basi umdanga ni maisha la bara pia ujiwaze zilaika ulo za umunda pia shala la hau nanile aniangalia utunde wangalia mbabi wangalia mdumi uke ulo ya staika ulo limanaho ikawusa ukubali kwa manahoi we mana muislamu umbalia unikamaleza kisilamu mwendo kisilamu amangalia utunde ranzi bumzaze bumbaba wangalia manahola insha Allahu ya Rabbal Alamin mteshi mdumi ujulingana nae. Nani wanruwa wana hatu ikawdo walwenezi tobi ambiyo nziani. Mnyezi mgu wa hauliye haraka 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 insha Allah. Mnyezi mgu wa jaili wana wawo wakihar masuifa njema. Wakihar masuifa ikawwa haina manadamu pia mjua wanidi. Wakihar masuifa ikawwa haina manadamu juwa wana. Wajua yada mbiwa wasinganie. Sha watiki har masuifa ambi. Watiki har masuifa ya shaitwani. Watiki har masuifa ya ulani. Waikamu wa benzi ya Rabbal Alamin. Wandu wana hatu. Rabasi wa Islamu. Jawasi wazasi wa Islamu. Habingiru jwanzo wana hatu wajue maliza kisilamu ntipia. Gari humbubu mnyezi mwisha Allahu ni kitaufiki.
ujailio wana hatu wakea alumwa wanaikao wajuhuri risirani urizigale mihoni kama wabenze unja mbeboni ya urubalalamin haina kana mwendo mwindi mkawise mwendo wae abage suje kaudola kanyobano ika suje muhimu nondo wanawashwa hatu wasuye kaudo nini kaoni na mrensi izwe kaudo za roho za nzanzao wakana alama wakana haina rifanya wanu pia inumitihani kaudo miezi mbiar nikao inu mitihani malauzwe kaudu miezi mbiar lauzao miezi mbu subhanahu wa ta'ala arambia aruma surati rum alif lamim ahasiba nasu an yutraku an yakulu amanna wahum la yuftanuna ibanu anadamu wadhani ukaya yani ani ukana miezi mbu sujo waranseli nubahi wake unadolenda waduena mweze torabu neze ngoma nula ndono notize zembuzi ino zustere yuma lahoni nula larmanyi majema na furaha ukana ukana kufanyi so mitihani bari wambu ukana ayakuwa ni bari wambu ukana riamini ahasiba nasa ayutraku ayakulu amanna tuka gajua waransi bari wambu ukana riamini miezi mbu basi kakala wafanyi so mitihani ولقد فتنا الذين من قبلهم فلا يعلمن الله الذين آمنوا ولا يعلمن الكاذبين الذين آمنوا ولا يعلمن الكاذبين جو بسبب النايب ابو جزوبيا ام حسب الذين يعملون السيئات ولا يعلمن الله الذين آمنوا ولا يعلمن الكاذبون بسبب النايب abange wana wana damu kutu fikiri ukana wana rotu waranseli nwa dole henga wita westerehi, wejibiwa, wepashia ze voyaji mbali na mbali wenda we aruma ze torabu mashuhuli mbali na mbali we la landro wala basi suja waranseli bali wamba kanari amini kakaro vesha mitihani waona abange bu manama uungu mitihani wa mando uti kufuru mnyezi mngu sha li jawabu lahu linda mnyezi mngu ba mnyezi mngu ika ikadhu lumu manada mwenga wiyonzi abagezo pia wana shuhatu na mwishi yezu ikawdu la zambabano mana mwishi ikawdu ya zifanya nyuti pia mwamilaani mwotujiwa nezitu wabia hizo au kana jusubutia toe roho mada masubutia faiza nungo hizo usoni mamna mjeen na ijana shababi hamandoi ya taabiha ya fanya hazimaha na mahata nubai ata ya jamujiririye mna rialiola ya ujwa kana zilo jina jusubutia zifanya mnyezi mna muhafadhi ya mponishari ya tizifanya shahizo nungo hizo subhanallah abunge wana shuatu ikamwenda tamparasa mrumme na mumzingare nunuruke mrumme woi geneze suife kaudu la zambabana yora miezi mgu wei mrikao anieena tobia njema zemali zo na mzirensi apari rambokana ikanga ni wadzima zefikira zoka wadzima zemali zo huja nika mjena mna ikaudu za haja abunge leo wana shuatu wana shuatu wa hundu bahati wa hundu wanraume chishitakiri wallahi mzambobanu ili muishie gamzambobanu ili muishie bangabu mjia nipara ya nambia bufundi ukabanu ti gamuenshi shansuenshi sabayi ulende gamuenshi bufundi shansuenshi okana gamna mdumishe wanzilia zenzia pia sabamu ntilo dhambi zero sumu mdumishe wa zabariza nguizo za jiri kani choloke mahaba ya bunguza usoni mwami katunanza hamadi na mnaikauli ya kaunanza wakatuna kanza ni mdole mshendo sabeza jiri hindi ambokana abaino mwono bala hata wakati nisahuni mkomye nsumu na hata ya reajise ahala ilaha ilallah muhammadu rasulullah nchukatona atamba ya riyajise mba ni ufanya mbaki siyo kama ngunanzo wani alafu mime mjoni ilo haya usumu mdu msha anguna mlola izwe kau do yazifanya usu ni mwami mbabunga wasababisha mwese yabalu kuzumini kezi hakizai kabu mniko ata hidu ulo ni kartia angu ya hewa zini ay izin zijaja Jabanu udumramahiyo, japoro jabanu namramahiyo, awalamu namdogo zanayi. Ay.
inna lillahi wa inna ilayhi rajiun. Nge nambie ba njenewa imana hindi ya wakati ya wakaulola na wenimdu mshewoi emdu mshewoi haka namba izda mbadutu haka namba shaka emdu mshewae rionana rihadisi nziani emdu mshewae namba kana ajwa jibi wakati mlola ya mtu wana atamba shaka wenga uyonzi mbeza jirihendi ina mbeza jira babu wana damu ambokana na muhambio bufundisha zaka uvubadzina dema na mtu kosbuti au na vumbo mji au ni vumbo mahala shana ambia zenu wikauli ya nambia hawla wala kuwata illa billahi na alimu nabi amba ukana nambia ukana yani mahaba yae ya saka yati usoni mwawe usoni mwami habari anamlisha nifanye ndongo ikao zenungo hizo mimi wami ikati zifanya nga mjwana ukana mnizi mbwa laani watina ukati jomba manungo nwa lazimisha alindo saa umfiani badabu una tumabakana nsinaka ujoon zifanya ukana ikati zifanya nga mna hunde madhambi mna hunde kosa na mimi silolo mdumishe ilini hunde fadhila haina wakati njwendele mdumishe wangu yo fadhila kamili haina wakati njo mdongo zando hizo fadhila abagen tuna na ninye mashallah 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 nizimu na mzidi ya maname uba abagen tuna na ninye ndo lai kaudo naifanya ishara cha Mwenyezi Mungu abagen kaisho desha tonga ujo kaula ni mahaba yao ya bunguza usoni mani abagen ka miradi nonsi ya su Mwenyezi Mungu wewe mdumisha angu na mjuhendelea haina mnaikaudo Mwenyezi Mungu arambia nifanye haa amjofanya namna ikaudi aradhimu nifanya shauka na leo mathalani nifanya nungo sondizo abunga mjoenda na jitie harumatabu abunga samaka yode shatonga ambakandi yu umana ma fundi yode ndoshe songa zenungo izo zarendea abunga boga tukufu tarimambia unikana izo titwabia izo tushifaza mwisilamu manamishi mwisilamu au mdume mwisilamu ya zifanya gabo inata wa amrishao wanrumi wa hao wadwene leo dingoni inna lillahi wa inna ilahi rajiu nafuti mambia ukana eva nuzendo wazinu eku jahadisi wenaye wa mweleza nondo wa mbati mweleza shima na mishama mwanzo abu mwanu kana katuna na furaha katuna ladha ikaza nungozo ntuzifanya na dosafiani na ikaza ntuzifanya abu ntumanza lafuze nungozo nshindibano misi mambia ukana mada mazija hina mna iyo ya abu wede uloneshua ukana yondo mwikao wewa usa wanukana uchamfu nado hurengo limewahu utia manajisi banda wala wakatuhula ujue ujue udhukuru ule bismillahi urengo msofa Mwenyezi Mungu usome ulani urenge zeduwa za ukejuma uwa mbaduwa haula ulimi utukufu wahu banda wende utama uchafu beki kama wanazoni umbakana gejujuzu wakati kawo unukana kaba sinajisi ya roha kama wanazoni wawenesa kukana gejokiri ufanya zila Sheka nga usuluko manuwana kama jaruwa najisi nga uyonzi. Kukala mba mani hiyo najisi. Ula mna majuro hundu mshee, wala ila najisi. Ya mungu na nguli miwaho, bandabu tsena, katona, katona, wani, zembadi zijuko pali ni habala, ukanga bubadezi zijuko uli habala. Harumeme, mna majuro lika ulu, mtu wanyo ni haubu manambu. Bujomu bali za mdu mshee zuzi njiku, tuzi juwa za tataya. Abange ga mwana ga bakhatwa lizinji ga bomba lizinji juka ujiringa albata ila edzi ila sida bala tawade wa damu wa izo pia ga zipali yani obala bala ni mbundu ata nsi waho mathala ni yani amwe indi ni aho ga bapali yani uwade wende uzimbe nsingo uzibikaza izo ma scientific laws juwao shau pando wa kisharia ga bawiso kana ikauti ya mathala ni rekadu umdume udemdumishe uzifanya shau shirikana kwa wajaru hamba maji waonisa kana labasi kwa titabu ya juzu sheka nga ushirikana wachia wana kwa maji ya roha mishendo
Donc si nous gars sont ambassade gali zinu zinu so ma gali so ma on gali so mi soao. Et quand c'est d'attaz il va pas y aller magic à roi ou les camdoum mer camdoum miche. Un jour un yani, voilà où tu en as dit so yani ya. Voilà où tu en as dit si. Abaga zopia y haramishiwa wana zonu wengi wa y haramisha. Ijavumula kwa ila mweku ani. Wala kejavumula sha y haramishiwa ni ani wana zonu wengi wafikiana. Waonekana yu haramu kurenga nguzizo uzifanya. Ah. Abage mwanamsho wangu zenu wazini weka kweli zenu kwa uzifanya asababu ndizo utoani umanele wene mdumao kakumnike haki ya asababu ndiyo na la shetwani urejei babanu haina vandu pia waha wahaya ilanzia ikawu liwala zimu wanadamu ya vire. Ah. Wahanzia ikawala zimu wanadamu ya vire ata ya hokohe Shamba civile amanzi hicho ndio. Ndio civile amanzi kaunge jo mtangamani. Wala ikaunga sawa birodi ngoni. Gaboni sokana mwanamme kaya hafanya mwanamishe bodi ngoni. Gaboni sokana hiyo kitu nje ya kaumu lutu. Oge kaumu lutu wao wanaume na wanaume. Sha yo paramahi nongo yomla sahakan. Iyo yomda sahakan. Yo kiongwa zina, wala kiongwa liwati, ike maname, haelela mdumisho digoni. Shai sharabu yomda sahakan, uchafu wenda mnyo, uiyi wenda mnyo nondoke sotosha. Iyo, wanazioni waishabihisha, hamade mbili yafanya liwati. Kajamba yode liwati, sha waishabihisha, mdo kafu tashbihi. Anishabihi ufanisa, hama mbili yafanya liwati, sha yoke chumbo kayo liwati. Sha yongi njia wanesano wanisaka yu ama ama liwatu. Bimana abogarjo wanisakana zenu le dhambi ila mdo fayani maname na maname. Gejo njia harumiyo. Okaka watu uchafu mjuma uwa la kuliani. Kangulu hitu ikawu yu kawumu ya kamili ya kaya mada seli. Sha ya zi haondi yu. Dosuno ila mdume na mdume. Sha kwa cha kawande ila mdume shodi goni. Sha ikawu ya mdume dema na mdo alutuan. Uliwatuan. Liwatu. Waka mdume na mdume. Shazi nuzika huja apre kala mrumi adu enile mrumishe hudi goni kala mwadhu billahi minu yude mana mnizombo kana waluton idhu kala li kawmi atagutuna alfaishata maa sabakakum biha min ahade min alalamin innakum latagutuna alrijala shawatan min duni nisai bal antum kawmu musrifun fatuhuna min haithu amalakum Allah na mwadeleye hena mnaikawdu mnizimu amdishani na mwadele husun ya yude nziahani أنتم لباس لهن وهن لباس لكم. كم سنة درا لما ندري هنا من كودم جوكا هذا شا من حيث أمركم الله هنا من كودم يزم يوم أمر شاني أو جاهلية أو كم يوم شواه أمبوسو هم جبيزة هم هذه سما هذه سماه بنا بوا جاهلية فلاج يوم من أمر مشي زيون رانة هنا من كودم جوكا وصاها Leka wibi soho dingoni Injoba hamiyabo Leka wibi soho soni Leka muhimiso na mnajuko ta muhimise Yo aferi yaho Shau muhimu injiyo ba unikaudu mnyezi mga amdisha Shau honjia wanyoani Honjia hodingoni Honjia na mnaikatha Yo mnyezi mga waido juka ujisho Yo nisako wanyoani Yo mwendo atina jiso wanyoani Ilo dhambi zero Umiza hotanya jiso wanyoani yaho Kutokana utolega najisi utuanyo ni yao Yabu yushile mipaka Nafungure ngomba hindu utuanyo ni yao Ina hali ya najisi Amba fautu huna Na mwendeleye Mina haithu amarakum Allah Hena mnaikaudu mnyezi mga mamdishani Shamsede msede msifaya nukosulizo Awoyi haramishiwa wendele mdumisha udigoni alidisena min haithu amalakumullahu mbiya jipuwe na zile kaudu mnyezi mungu ya zizia wakateka mwana mshengeneze hithu isai au wakateka mgeneze hini ila nifasi ya hae lathi mwana mshia jizia hei mnumi ya jizia wakati ula ya ya rizoni saka dozinji wa yasaluna kani ilmahidhu ikulu huwa adhan
hawa kuhuzisa usunumandu wa shika umuoneza hivisa hao inga tujua wendelea ni walalie wemi nisuwa mbaka wambi wakana iwa uchafu utne uchafu utahani hatha uchafu wena mnyo fatazilu nisai na wajipuwa ni wanu wa shika wao filma hizo umuoneza hivisa hao wala atakrabu huna wala tuwaya watiwa tsegele usweni hata yatuharna hata waje watahirishia fa inta tuharna ikawa sawa watahirishia fa tuhunna min haythu amarakum Allah na wendelee na mnakaudu mwenyezi Mungu amdish kajaba na wendelee na mnakaudu wanzao au kaya kwa kamahala mnajua bakana chemizo wakafa tuhunna na mwendelee min haythu amarakum Allah ina mnakaudu mwenyezi Mungu amdishani Inna Allah yuhibbu at-tawwabin. Mwenyezi Mungu yujibiwa na wandu wala wenye wala ukoja na zetauba wako utubia wa Mwenyezi Mungu wa yuhibbu al-mutatahhirin. Yohanza tena wala wandu wako jitahirisha wajitoa almaze nyichafu na zeno ngombi na zotonizo. Inshallah. Afrika zina suya mzishia. Emanama haishezo ikawu dunamu wa shile zabanu Yare mnyezi mu subhanahu wa ta'ala Yare nsi fikirambi Ukana dawu haundami Usawuzi tuwa sazibiri bala Wala marabu amba ukana Man ata fata Aina ya haja Weshesa shibiri Wa man ata man ata mata haina shahaja shuhufa ani haina jidu shahaja lazi mshifeshe zasu wa man mata fata meisha hafa uba isha zibiri wa kulu man ati na haina shijao de shijao wa kulu man ati ati haina joka huja waka shijao awela zi mulifikiri zijao zini zijao shansu dolege sasa zibiri zinzazo zini kamyezi mgu nika umisilamu nika mnyezi mgu eda hukumu zanuwezo yodo jujwe ni ayahe ya zifanya Yodo juju ukana baraka na haki wazifanya za nungu sida Shaa nende hata ikawewe kujaka Ani kujamnikeze tolaka Na wala mbabahe na mdazahe wa ikawa kumsaidi za nungu sida Yoho ujua hende zahe Ya hutuwa hende zaho Yabu mdazibahe na mbabahe wa makatoa u Wa muhija Na wenda hata kuna ulolo ikawa kujamnikeze tolaka Ahwanza hao Hanamna ikawe heri Heza radu zaho tena Abuge wanama Amfikirikana rirungu wa zinji Bata nesha tenu sayijawano Kiri zizivano na umambia nukana zozi njaku kana ushi lalike zivano urimambia nipia shadu so mwishili zizani ukana tsomba kana vandishi ito abonogo zinji kia uladimu nizabivano shahada ukana wakati zenongo wizo ni masuala wayo anukartia mwadara sanzima kartia mwamilango nzima shabani milango ikia ulamba yu pia ikia uladimu haina milango yabo ikinidara sausi kwa kamili shamadama mwanzo nivirilie pia nangalihula njaja atazadi siza huwa ndosha mtume nwe namna wako uyeishi njaza mbabanu nane wa maswaba namna wako uyeishi wako ndosha kamjajia njaza mbabanu shahizo pia tukanzari unise ze khatuari ze danje za kuparianiha arumaze na suhainu au kana rama mdumishe uude levazi la mrumme mrumme de levazi la mrumishe ya uke jada dhimu mruya dutuwe ze siri za mrumishe ya kanae yezituwe mwanze siri zinwa jina za ikawu za tataya mdati zituwe bali timuishia amba ukana ngabwe zinji na juza mbabani mtuzituwa tiubarathi ukana wishili uzingala ila siri emru mshi wahu wakana yundani basha mazinu zinu zinu wa jinao kainu dhulma lathi muzituwa mge tiubarathi zinu mwika ulu wazifanya mbuna zingala siri za emru mshi wahu undani emru mshia zingala siri za emru mmeza uza undani ziti roho mwonze ila nubwika usazibenuha mande zinu mbri ya onese ukane mdumangu wa nranti anifanjau anidhulumu katha kajani kemahari hangu yu haki shanga bono uweza ndani sika uwa nadhimu kajadhimu zitulabo zitambwe nabagaza nubwezo tu waradhi doka na baraka uwa watu zamba haizo pia kajaja wanu ujeri kentivano atahali ya upandwe mahali ikale umathala nubukana ikakuja muendelea yu haki ya urejeze mahali yao kamili inusuhe mahali yao ikia utu mwonezi mgo zao mwonezi ni mkumia ya wata ila nusu kejastahiki uirenge ya wala dhimi mahali kamili itulwa ikali umana mishaba wakanati uwa pia nuni funguwele zao ya waka tula kawatitabu umujujo urenge mahali yao umfunguwe wende zao kawatena mnega uyonti eza vila pia riziviri kawatitabu enga uyonti
abogehena mwanadamu ikao hani haleo azwe ukana yoo wanza virilie hani ya virilisheni ehoso mwemdumishe ya wate mahali yae haziliani hani ubaskini ya wake chiketum lazimisha tuwe mahali ukana umru kafiri umru imru yani ya saa kufuru miezi mgu ya umru wongu na maharalende kwa mahali inu sodaka na sodaka ngundu favida La yajibu al-mahar kijapasa mahari bil wat'i o emrikao hendelea afanya ngo fi duburi harumadna odingoni mamdumishe wala li watu na huwa mrikao afanya li watu amade namna ikawa na zona zoni ngoza ngo zinu pia ngo hukuma zinji manamishe zingaria adabu yao ulolo ni mdumme kitahum tai umushilie ulugeze amri za hae ila amri kao mbujo umlisha wende wa asumye zimgu ya wesa yu kejaladhimu mshilie wafakana Allahu lima yuhibu wa yarda wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh na mimi ikatiru wa nuwika ukazi mjibia za gilano izu nga mtsahu nisamaha insha Allah rabbal alamin nisamihi babu njavenza shayizu za hangu na shetwani ikatiru wa hangu izu za mjizimgu subhanahu wa ta'ala ikam kubali zena suhi kaulu na zionsilano izo za mjezi mgu na mtume shai izo tiza hangu abo isha Allah unja kama nugu za hangu shai na nugu na haba izo nugu kama izo na dalidu izo na nugu zinji abo ge msure mama na mishe msure memrumme shai sika uhamba izo mjezi mgu arambia hena mnunge ni haki yae soni saukane kema na mishu kofanya za haki zinu za nugu zinu heza nugu kaulu na zidhukuru baad kema nugu waka naibu umambia alo ya takaja kubali gawala haki wakatulia Eyabili kakasuni kazi ya kizao, katuhulalia, nguujushilio, nguuviole, nguuroma hiyo, anikusimakini, ya wakatulawenda onikadhi, yeyo ya utaze tola kazao ya unike, za dungawo, sionise za hemrumishe, za hemrumime, izu ikawdo mwanamme yafanya, kaja fanyandro, izu ikawdo yafanyile mrumime, ukana abu kaja mfanyilandro, kaza nunguzi jahililo, atoka mfanyila baya mtowe, la ringena kope wahe, ya mwanzao, izu pia yu dhulma, na dhulma dhulmatu ni ya umalkiyama, nena mwanadamu ujuzi siwa imba wikawdo yabaliwa, Insha Allah abange na rizivano kumbwa menzila rinuwa zinji na ngojoka na zima udhu izo pia alanzio za huku kilinsani za ujia yula dhimu umna nguwa kamili ikarcho lenge nafaka na isakana umna nguwa kamili ijela ngalie ze tolaka ijela ngalie ze mahari yu pia yumina nguwe miruvu insha Allah ngojona wakati riziduzo nisa mbabi mbabi insha Allah ya rabbal alamin abange Ngariyombe mjezi mbu insha Allahu Ritawasali mjezi mbu subhanahu wa ta'ala Yari saidiye harumema insha hatu Yari kubaliye zeduwa za hatu Yari hensi harumema amani Mjezi mbu jaliye rinshida sunu wanduwa shahatu Wanduwa shahatu wa ishuda na wanduwa mahao Hata wakati kaudu mjezi mbu ya jukaanza Ya renge mzima Au ya warengu wa ili wazima Hali haleyu insha Allahu Rabbal alamin Allahumma ja'ala mina aladhina Yastamiuna alqawla فيتبعون أحسن اللهم إنا نسألك من الخير كله عاجله وآجل ما علمت منه وما لم نعلم ونعوذ بك من شر كله عاجله وآجل ما علمنا منه وما لم نعلم اللهم إنا نسألك من الخير أو من خير ما سألك عبدك ونبيك محمد صلى الله عليه وسلم ونعوذ بك من شر ما عاذ منه عبدك ونبيك اللهم إنا نسألك الجنة وما قرب إليها من قول وعمل ونعوذ بك من النار وما قرب إليه من قول أو عمل ونسألك أن تجعل كل قضاء قضيته لنا خيرا يا رب العالمين اللهم إنا نعوذ بك من العجز والكسل والجبن والبخل والهرم وعذاب القبر اللهم آتي نفوسنا تقواها وزكها أنت خير من زكاها أنت وليها ومولاها اللهم إنا نعوذ بك من علم لا ينفع ومن قلب لا يخشع ومن نفس لا تشبع ومن دعوة لا يستجاب لها برحمتك يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين اللهم مالك الملك تؤتى الملك من تشاء وتنزع الملك ممن تشاء وتعز من تشاء وتذل من تشاء بيدك الخير إنك على كل شيء قدير رحمن الدنيا والآخرة ورحيمهما تعطيهما من تشاء وتمنع منهما من تشاء ترحمنا رحمة تغنينا بها عن رحمة من سواك برحمتك يا أرحم الراحمين اللهم لك الحمد أنت رب السماوات والأرض ولك الحمد أنت قيوم السماوات والأرض ومن فيهن
لك الحمد أنت نور السماوات والأرض والأرض يا رب العالمين أنت نور السماوات والأرض قولك الحق ووعدك الحق ولقاؤك حق والجنة حق والنار حق والساعة حق اللهم لك أسلمنا وبك آمنا وعليك توكلنا وإليك أنبنا وبك خاصمنا وإليك حاكمنا فاغفر لنا ما قدمنا وما أخرنا وما أسررنا وما أعلنا وما أنت أعلم به منا لا إله لنا غيرك برحمتك يا أرحم الراحمين اللهم اهدنا فيمن هديت وعافنا فيمن عافيت وتولنا فيمن توليت وبارك لنا فيما أعطيت وقنا واصرف عنا شر ما قضيت فإنك تقضي ولا يقضى عليك وإنه لا يذل ما وليت ولا يعز من عليت تباركت ربنا وتعاليت فلك الحمد على ما قضيت نستغفرك من جميع الذنوب والخطايا ونتوب إليك نستغفرك من جميع الذنوب والخطايا ونتوب إليك نستغفرك من جميع الذنوب والخطايا ونتوب إليك برحمتك يا أرحم الراحمين اللهم إنا نسألك موجبة رحمتك وعزائم مغفرتك والغنيمة من كل بر والسلامة من كل إثم والفوز بالجنة والنجاة من النار والفوز بالجنة والنجاة من النار اللهم إنا نسألك رضوك والجنة ونعوذ بك من سخطك والنار وارزقنا شفاعة نبيك محمد صلى الله عليه وسلم وسعادة الدنيا والآخرة اللهم حبب إلينا الإيمان وزينه في قلوبنا وكره إلينا الكفر والفسوق والعصيان واجعلنا من الراشدين برحمتك يا أرحم الراحمين اللهم اجعل في قلوبنا نورا وفي سمعنا نورا وفي سمعنا نورا وعن يميننا نورا وعن يسارنا نورا وفوقنا نورا وتحتنا نورا وأمامنا نورا وخلفنا نورا وأعظم لنا نورا برحمتك يا أرحم الراحمين اللهم اجعل لنا نورا في قلوبنا واجعل لنا نورا في سمعنا واجعل لنا نورا في بصرنا واجعل لنا نورا عن يميننا ونورا عن شمالنا واجعل لنا نورا من بين يدينا ونورا من خلفنا وزدنا نورا برحمتك يا أرحم الراحمين اللهم بعلمك الغيب وقدرتك على الخلق أحينا ما علمت الحياة خيرا لنا وتوفنا إذا علمت الوفاة خيرا لنا اللهم ونسألك خشيتك في الغيب والشهادة ونسألك كلمة الإخلاص في الرضا والغضب ونسألك القصد في الفقر والغنى ونسألك نعيما لا ينفد ونسألك قرة عين لا تنقطع ونسألك لذة النظر إلى وجهك الكريم وشوق إلى لقائك برحمتك يا أرحم الراحمين في غير ضراء مضرة ولا فتنة مضلة اللهم زيننا بزينة الإيمان واجعل لنا هداة مهتدين برحمتك يا أرحم الراحمين يزم إن شاء الله ويشيز الويكال لزمران أمة ونزايا ونزوالي ويشي ولزد وزين إن شاء الله ونزايا ذا جواب لهم بزمد زد ويكود لزمبابان ونكي جوابها لا حركة إن شاء الله أرميز كود لزمبابان ولوها المتعب ولوها المنزايا ولوها المتهاني ولوها المزتعب زمائشة ولوها المزتعب زمرمة ولوها المزتعب زهون رواشي ولوها المزتعب زوانا ولوها المزتعب زمسايري ولوها المزباد زمسايري ولوها المزباد زمزتواني ولوها المهينة نمينغو يونسي وانا ويلوناي ويلوها وهكو إن شاء الله وانا ولوها المنزي وهكو بمجزم سبحانه وتعالى وريو بها إنما نمشي ولوه ونزايو ومنك زنزايو كم بابنزي ومنك زنزايو حتى يجزل أولاي إن شاء الله رب العالمين نانو أن ريكو لأنزو أن رومي وانيك وان رومي وجو وفاي وجو جبناه وجوك وإسلام إن شاء الله رب العالمين نانو أنزو أن رواشي وانيك وان رواشي وجو وطا إن شاء الله رب العالمين وجو وانزا وجوك المز أمر سهاو يا رب العالمين وانزو هاي نانو ريكو لمن دم ينزاو جوك هم تو أرمي دنياه إم يزم قمبير ركب وبنزي رانزي مايشا رانزي يعني ماليزي رانزي مافازي رانزي ملاهو هاي نانو ريكو مسلم يجي يوم بسلم او ميزمو نرجو تمانيو ان شاء الله يا رب العالمين وجزاكم الله وبفضل سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين نشكر يوني نهم بشان مرابا منجي ومن ركاو دوركوان هرما ومكنسيون ويشي زنا سيازين نانو وجوكو زي بارتاجي ونانا ويشي باو ان شاء الله يا رب العالمين
inshallah Mwenyezi Mungu ajalie za khairi ya wafikishe ya rijai dir kwa na waislamu ya rabbal alamin wa jazakumullahu khaira aljaza ambao pesi mbushironi masi umema ya khairi ramjou la landro mjuhendro inshallah ya rabbal alamin tizifanya ikahwanza njajo fanya hazi mahaya waza ndengena be ngamlolo jualo laoni hunde maisha njiyabu nchwabili ndenge mtaro mbo njomwezi la nafali chanarele wanendo watukufu ka zinde zili yo bil asafi shagigi wanruwenji na watingore mo ukumbisa hiyo wendo ukumbio hisaba la wendo watingela ufukoni ambao tini komeni daminga minikope wa hangu gabo ngatingo huja wambano justi wala msukanza nifanye por mamer nitsina haja nawe chidaburi ya wede heli yu hatani wala inti mare ya mwadu zini hundao shariena vari ni zajiri leo manana jabanu luchovu adabu di madharau ni oni hao ni ambi wao sikizinde hata daraja sipible wa harumairezu ya fifth ya TikTok luka ndina onetua bibu ya nangalie babala ngami mjufumo kweli ngami mjufumo nandabu na juhamu na tumamali hata na huerea na jana ulola na usiti abu kweli ngami mjufumo haizo watukufu sina vumba mjibami hima stehia hangu nino mjuni auka amini uka kwa jamruma wala kwa tiravi nizo ya fanya handani nizo ya nifanya ba yavo hata mpakada ya abo ikanja unda reponsi ifamiimu ya hima na mshi wa insi na huipulidia malgrezi konsikasi kongami ngazijuhu njiria ikangwa juka hamba wandu waringe polisi na wendi waringe polisi na wendi watijini indini njarwa hitwa nja viole nja fanya nungo sorendo chatimiwa ndai haki hangu ikatu ndo haki hangu nwa desi dende jikomori kavati hata mbatabu hunja hiba wadu nsi hatu abu masiume makheri anga lijoba inshallah wajazakum Allah khair msamishia pia video mshia lijoba anu alaikum salamu anyotipia ina mbikamu tukumuni video inu